Niliambiwa kuna mzee Bilauri yupo. Umekuja? Mzee Bilauri. Okay, naomba tena nikutambulishe rasmi vizuri. Amen. Njoo hapa mzee. Mnamuonaga ila tano, wakati mwingine hamjajua ametokea wapi. Ungemwona Branham yupo nabii, kuna mahali alitokea. Ungemwona Paulo, kuna mahali alitokea. Ana mwalimu wake. Ila tano nisimamaga hapa, mwalimu wake hamjai kumjua. Aliyeanza nami sifuri maisha ya wokovu ni mzee Bilauri huyu hapa. Mungu akubariki sana. Heshima ya mtu mpeni heshima yake, na maua ya mtu mpeni kabla hajalala, kuliko alale kwenye sanduku ndio nianze kuweka maua. Nataka nimpe maua hapa hapa. Bwana Yesu tujalie sana. Nabii alipokuwa anaanza kuhubiri akiwa kijana mdogo, ilibidi apate mzee wa kumsaidia huduma. Nami wakati naanza kutafuta uso wa Bwana na kuomba na kufunga, huyu mzee ndiye aliyekuwa ananiongoza. Ndiye alikuwa mwalimu wangu na mchungaji wangu. Haikuwa rahisi kueleweka kwa mahali nilipokuwa na kile nilichokuwa nafanya. Hawakujua nafanya nini, lakini mzee akanichunguza akakuta niko na maombi tu kumtafuta Bwana, kwamba yule Mungu wa mitume yuko wapi? Yule Mungu aliyekuwa anazungumza na watu yuko wapi? Siku moja akachukua Biblia, nakumbuka pengine yeye amesahau, akaja akawaita watu akasema, huyu kijana nimefuatilia, nidhani labda anania kupindua kanisa au anania kufanya nini, lakini nimechunguza maombi yake ni ya kuliombea hili kanisa na kuombea watu wote, huyu kijana yuko vizuri. Hivi ndivyo vikundi kule mjini wanavyosema vya uamsho. Hebu tuanzishe vikundi vya uamsho. Alitusomeaga kitabu cha Matendo 2:19. Je, mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Tukasema hapana, sasa kwa tuanze kutafuta Roho Mtakatifu. Ndio jambo ninamkumbuka sana sana ambao linibariki katika maisha yangu, kwa sababu shauku yangu ilikuwa ni kumpata Roho Mtakatifu. Bwana tubariki sana. Japo matukio mengi yalinipata wakati ule, ilikuwa sio rahisi nieleweke. Niwekewa kikao, lakini alikuwa ananitetea ni mzee huyu tena kuliko wengine. Akasema, huyu kijana hebu tumvumilie, kama ni jambo lake litaharibika, lakini kama ni jambo la Mungu itaonekana tunapingana na Mungu, tumwache tu. Wengine wakasema hapana, sio nini, lakini yeye alinitetea. Kwa hiyo mimi nakupa moyo asubuhi ya leo mzee, naomba utusalimie. Ndio mzazi pia wa dada Naomi, bibi harusi wetu. Kwa hiyo atajitambulisha hapa, na ndiye mwalimu wa kwanza wa hela tano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyeniwezesha kwa siku hii ya leo, ambayo sikujua, sikutambua hata kwa majira haya kwamba nitakuja kusimama kwenye madhabahu hii. Lakini huyu Mungu wa pekee alikuwa ameshapanga siku nyingi kwamba Bilauri atakwenda kuonana na hela tano. Sikujua kabisa kwamba ipo siku tutaonana na hela tano. Lakini huyu Mungu kumbe alikuwa ameshapanga kwamba ipo siku mtaonana na hela tano. Leo namshukuru, ninamuona hela tano, kijana na mvi. Mungu bariki sana. Maana alikuwa kijana wangu kabla hajaoa ni naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ninamshukuru huyu Mungu wa pekee aliyefanya kitendo cha pekee hiki. Sehemu ya pili napenda kusema kwamba asante mchungaji kwa huduma hii ambayo Bwana amekuita, amekusimamisha kwamba simama, tembea, kafanya kazi ya Bwana. Na sasa umeinuka na leo unaifanya kazi ya Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akufunike na wingu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo napenda kusema kwamba asante kwa Wakristo wote ndani ya kanisa hili. Mungu awabariki sana. Bwana watieni nguvu. Bwana wainue
kusimama kutembea pamoja na Kristo. Lengo ni kwenda kumuona Kristo. Ndio malengo na makusudi ya kila mmoja kwamba tukamuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni makusudi na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana, barikiwe mzee. Nashukuru, tunakuombea Mungu akupe maisha marefu. Amen. Asante. Okay. Mungu awabariki sana. Mnajisikia vizuri? Amen. Nami naomba mniombee hapa. Siwezi jambo hata moja, naomba msaada wa Mungu. Amina. Na kila siku haijarishi ni mhudumu gani. Kabisa, kama ni mhudumu wa kweli wa Mungu, utajiona ni mgeni ndio unaanza kuhubiri. Hakujawahi kuwa na uzoefu wa kuhubiri. Kama masomo ya shule, unasema mwalimu huyu ni mzoefu, lakini katika mambo ya huduma hakuna uzoefu. Kila siku mambo ya Mungu ni mapya na ni mageni. Kwa hiyo nami najisikia kuwa na somo jipya, hata kama nimehubiri na kuhubiri na kuhubiri, lakini kwangu siku ya leo ni tukio jipya na ni somo jipya ambalo nitakuwa nalo hapa, na vile nitamtegemea Mungu anisaidie katika kufikisha hili wazo ambalo ameweka ndani mwangu kwa ajili ya mausia kwa harusi hii. Bwana tubariki sana. Mahubiri yenyewe leo ni mausia kwa ndugu yangu Geoffrey Kapiela na dada Naomi Penueli. Nina mausia nao. Lakini wakati huo sisi wote tumekuja tu ni mashuhuda kusikia mausia ya Mungu anayowahusia watoto. Wakati huo na sisi itatusaidia kuchukua yale yatakayotugusa, yatengeneze sehemu zetu na sisi za ndoa ambazo zimelegea. Na ndio kusudi pia kuu tulorijia ibadani ni kumuona Mungu akitutengeneza na kuonyesha wapi tuna udhaifu na atuboreshe. Kila Mkristo anaenda kanisani huwa anaenda aone wapi pana udhaifu kwenye maisha yake, maana neno la Mungu ni kioo kinachomlika sura yako unavyopaswa uwe na vile ambavyo hujawa hivyo, na ndipo unaweza kujisaisha na kujiboresha na uwe sawa na vile neno limekutaka uwe. Bwana tubariki sana. Naamini mtakuwa mnaniombea wakati naendelea na somo hili, lakini tusimame sasa, tuchukue Biblia zetu, tusome kitabu cha Mwanzo 2 ambapo ndipo tutaanzia somo letu au tutaweka msingi wa somo letu. Mwanzo 2 mstari wa 18 kifungu cha 18 mpaka 24. Alafu tutakwenda Mhubiri 4, Mhubiri sura ya 4 kifungu cha 9 mpaka 11. Na kabla hatujasoma tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi wa nafsi zetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu kwa unyenyekevu kuliitia jina lako. Baba, sifa tumekupea, tumekuimbia nyimbo, tumetoa sadaka za mioyo yetu, maungamo ya midomo yetu yakiliungama jina lako. Na si hivyo tu, bali na vichache mfukoni tukaja navyo kuonyesha shukrani kwamba tunashukuru kwa wokovu uliotufanyia. Baba, hatukazani tuokolewe, tulishaokolewa tayari na umetutambulisha hivyo sawasawa na neno lako uliosema, nani aliyesadiki habari tulioileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani. Umetuletea habari njema ya kwamba sisi tuliokuwa wa dhambi kumbe tuliokolewa pale Kalvari. Siku ile pale Kalvari yote yalikwisha. Tunakushukuru baada ya kutambua yale umetutendea, nasi tukayakiri na kuyapokea kwamba ni yetu binafsi, kwamba Yesu alitufia sisi, nasi tukaamua kuwa kwamba Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo ndivyo tulivyokuja Bwana, tukishukuru asubuhi ya leo kwa yale umetutendea tayari. Asante Mungu, asante kwa baraka zote, asante kwa kutuleta, asante kwa kumleta ndugu yetu Geoffrey pamoja na Naomi na wazazi wao na jamaa na ndugu na marafiki wote na kanisa lote kwa ujumla, kwamba tuje siku ya leo tushuhudie tukio hili la baraka. Naomba ukatusaidie. Unapowahusia watoto hawa kwa neno lako, sio watoto hawa tu pekee ulionao,
na sisi pia ni watoto wako, ukatuhusie sisi wote kwa ujumla. Baba tusaidie, ukatufungue masikio ya kiroho, ukatupe kuelewa na neno lako, kwa kuwa hata mwishoni mwa huduma yako Biblia imesema ukawapa akili wapate kuelewa na maandiko, ukawafunulia akili zao. Tufunulie akili zetu asubuhi ya leo tupate kuelewa na maandiko yale uliyoyaweka kwa ajili yetu. Tunakabidhi maisha yetu dhaifu kwako, tukiomba kwamba wewe utayatia nguvu. Hata mwishoni mwa ibada hii sifa na utukufu zikurudie wewe. Tunayakabidhi yote na neno tukalolisoma asubuhi ya leo, tunalikabidhi kwako tukiomba utalihuisha na mioyo yetu pamoja, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Basi baada ya hapo tusome Mwanzo 2:18 hadi 24. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina lokita Adamu likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Twende Mhubiri. Jina la Bwana barikiwe sana. Twende Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 11. Maandiko yanasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema au thawabu. Wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake, aangukapo wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Maweza kuketi. Mungu abariki sana. Kichwa changu cha somo ni kirefu sana, sentence ile ya kwanza ya Mwanzo 2:18, si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hicho ndio kichwa cha somo letu asubuhi ya leo. Si vema mtu huyu awe peke yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Nivumilieni tu kwa dakika chache labda. Saizi ni saa 6:30 na imeanza somo. Usije ukasema huyu jamaa ametuweka mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7. Lakini leo ni siku ya harusi, kwa hiyo wao muda unakuwa namna fulani. Tuvumiliane. Bwana tubariki sana. Lakini sitavuta sana, Mungu atanisaidia. Amen. Ndoa ndio desturi ya zamani sana kuliko vitu vyote, iliyoidhinishwa na Mungu hapo mwanzo katika bustani ya Eden. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Na ni nani awezaye kufanya jambo lolote bora zaidi ya Mungu? Kama Mungu aliweka kuwe mwanaume na mwanamke na akawafunganisha yeye mwenyewe ndoa, ni nani awezaye kupingana na jambo hilo akafanya vinginevyo? Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Yeye baada ya kuumba kila kitu
alimuomba mtu mwishoni, alimuomba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na akamaliza kazi. Lakini baadaye katika kutazama maumbile yake akakuta kuna kasoro mahali fulani. Na ndio maana akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa lugha nyingine, haitoshi, haifai, si sahihi huyu mtu kuwa hivi alivyo. Lakini alikuwa ameumba, amemaliza. Na alimaliza kiumbe cha mwisho kuumba ni Adamu. Na Mungu akamaliza kazi zake zote. Na akampa mamlaka juu ya vitu vyote. Amina. Wote tusomao Biblia tunafahamu. Biblia inavyosema mwanadamu ambaye ni Adamu aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo ili ujue huyu mtu alikuwaje, inabidi ujue Mungu yukoje. Ndipo utajua huyu mtu alikuwaje. Jina la Bwana barikiwe sana. Nikuombe mzee Frank uje hapa utanisaidia kufasiri. Nina nukuu fulani za ujumbe ambazo zinaruga ngeni. Kwa wageni ambao pengine hamjawahi kusikia imani hii, ujumbe huu tulioamini, tunaamini ya kwamba Mungu kwa kila kizazi humtuma nabii. Yeye hajaacha watu wake wahangaike wakikisia kisia maandiko na tafsiri, lakini kila kizazi ameweka mtu fulani wa kuwasaidia watu wa Mungu. Na huyo mtu si yeye, bali ni Roho wa Mungu ndani ya mtu huyo. Mungu halijaliacha kanisa bila ushahidi siku zote za maisha ya hapa duniani. Tangu mwanadamu aanguke anguko la Edeni, Mungu amekuwa akimshughulikia mwanadamu kwa kutuma watumishi wake manabii. Amosi 3:7 inasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Mungu hafanyi jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa manabii wao wana siri ya Mungu. Ndio maana hata alipotaka agarikishe dunia ya kwanza ya kipindi cha Nuhu, hakugarikisha bila kuwatumia mtumishi kwanza. Ilibidi awatumie mtumishi ambaye aliitwa Nuhu. Na Nuhu ndiye alikuwa nabii wa kizazi kile. Na Mungu hutuma maonyo kwanza kabla hajahukumu. Lazima aonye kizazi hicho, lazima muonye mtu binafsi, alafu wakikaidi ndipo hukumu inafuata. Kwa tendo la kumuona nabii nchini huwa ni kuonyesha ghadhabu ya Mungu iko njiani, lakini rehema za Mungu zinatangulia. Jina la Bwana barikiwe sana. Baada ya kizazi hicho akamtuma Musa, baada ya Musa akawatuma manabii wengine mpaka tunamwona Yohana Mbatizaji akitangulia kuja kwa Bwana mwenyewe, na baada ya hapo Bwana mwenyewe akaja. Na baada ya Yesu kuja, Mungu hakukoma kutuma watumishi wake, aliendelea kutuma watumishi wake. Jina la Bwana barikiwe sana. Na wa kwanza aliyemteua miongoni mwa wanafunzi wote alikuwa Petro. Petro anipenda, lisha kondoo wangu. Lisha wana kondoo, lisha kondoo, chunga kondoo. Nafikiri wote tunafahamu Petro alichaguliwa kuwa kiongozi wa wengine. Baada ya hapo Mungu aliendelea kutuma watumishi. Tunamwona Sauli wa Tarso kenda Damaski, Mungu anamgeuza na kumuita Paulo na akawa mtume wa mwisho. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa wakati ule unaona akawa mtume wa mwisho katika idadi ile ya mitume, kwa sababu walimchagua Matia lakini hakufanya jambo lolote. Mungu akaja akamchagua Paulo kubadili nafasi ya Yuda. Bwana tujalie sana. Na ndiye aliyefanya kazi ya Bwana, akamtetea Yesu sana kuliko pengine mtume mwingine yote yule. Baada ya hapo Mungu ameendelea kutuma watumishi mpaka leo. Mungu akikoma kutuma watumishi, maana yake amemaliza kazi duniani. Maadam kuna kanisa la Mungu duniani, watumishi wataendelea kuwepo. Jina Bwana barikiwe sana. Lakini nabii ambaye ameahidiwa wa mwisho kwa mjibu wa Biblia Malaki 4 inamtaja Elia. Na Elia alishawahi kuja akiwa Elia Mtishbi, kisha akaja Elia ambaye alikuwa ni Elisha. Roho ya Elia hiyo akaja ndani ya Yohana Mbatizaji mara ya tatu, afu mara ya nne inatuma kwa mataifa kabla Mungu hajanyakua kanisa. Alafu ya tano anatuma kwa Israeli wale mizeituni wawili, moja Musa mwingine Elia, kurejesha wale 144,000 wapate okovu, wapate kumjua, kumtambua Masihi. Watatambulishwa na hao watumishi wawili akiwepo na Elia. Kwa Elia anakuja mara tano duniani, namba ya neema. Kwa hiyo sasa tuna nabii kwa kizazi hiki
ambaye ni shida watu kumpokea kwa sababu imekuwa hivyo. Wala si jambo geni ya kwamba tunashangaa, imekuwa hivyo vizazi vyote. Mtumishi wa kweli wa kizazi hicho huwa hatambuliki. Paka kizazi hicho kimepita, kinachofuata ndio kinatambua aliyepita. Imekuwa hivyo vizazi vyote. Waliomtambua mnabii kwa kizazi chao huwa ni wachache sana waliopata majaliwa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na kuahidiwa kote kote kwenye maandiko tangu Agano la Kale, tangu mwanzo kule Mungu alimwaahidi kwa Adam na Hawa walipoanguka, Mungu alimwaahidi Masihi, lakini vizazi vyote wamekuwa kisubiri Masihi, lakini alipowasili waliomtambua ni wachache sana. Katika Israeli 199% walimkosa. 1% tungesema kwa makadirio walimjua. Lakini 99 pamoja na kuwa wana dini wazuri na wengi ni makuhani, walimkosa kabisa kama mashariki na magharibi visivyoweza kukutana. Na walimsulubisha, walimkataa na wakamkamata na kumweka kwa mikono yenye dhambi. Na waliomkamata ni hao hao wana dini waliokuwa wanamsubiri. Lakini mwishoni tu wakati anakufa ndipo wakatambua hakika alikuwa mwana wa Mungu na wameshachelewa. Kwa jambo lile lile limekuwa hivyo, historia zote zimejirudia hivyo hivyo. Kila kizazi hakikutambua mjumbe wao paka amepita. Musa alipopita ndio kizazi kilichofuata, kasema mtumishi alikuwa Musa. Una wewe ni nani? Na kipindi cha Musa yupo waliomtambua ni watu hawa, Biblia inasema ni Karebu na Yoshua. Walotoka moja kwa moja Misri kwenda Kanani. Wengine wengi umati tunaosikia Israeli waliingia Kanani ni watoto waliozaliwa njiani. Lakini waliotoka moja kwa moja Misri kwenda Kanani ni hawa wawili ndio walodumu vizuri na ujumbe wa Musa. Lakini kizazi kilichofuata kadai eti kinamjua Musa. Na Yesu akasema mngelimjua Musa, mngelijua na habari zangu, maana amenena, mngelijua na mimi amenena habari zangu. Kwa kizazi hiki, kwa neema ya Mungu, si tunasema ni neema kumtambua nabii wa kizazi hiki. Anaitwa William Marion Branham. Ndio maana tumeweka picha yake hapa. Hii picha sio sanamu. Hatuabudu sanamu kama Wakatoliki, lakini tunaamini ni vitambulisho vya unabii. Viko vitu hivi kiunabii. Amen. Jina Bwana barikiwe sana. Hii ni picha iliyochorwa na Hoffman, ambaye nabii Branham alipokutana na Bwana Yesu, yeye alimuona ana kwa ana. Katika kutembea tembea akakuta kuna mtu alishakisia kumchora Yesu anayemwazia mawazoni. Wachoraji walikuwa wengi, alishawataja wote walikuwa wamemchora Yesu. Asa alikuwa amejitahidi kuchora angalau alivyo, japo hawezi kuchora sahi kabisa. Inayokuja kuja ni huyu Hoffman aliyechora hiyo picha. Hii ni ya kuchorwa, sio ya kupiga picha, kwa sababu hakuna aliyewahi kumuona Yesu anakampiga picha kwa kamera. Lakini Mungu huvuvia watu, tuko duniani kila mtu ana kazi yake fulani. Huvuvia watu wakafanya jambo ambalo bila wao kujua kumbe wanatimiza unabii. Na Branham ndiye akaichukua hii picha na akasema muwe nayo kama utambulisho. Kama wanaweka picha ya mkuu wa nchi kama utambulisho wao. Kama wanaweka picha za wanampira. Kama wanaweka picha za wanasiasa. Vipi Mkristo mwenye wazo la Kristo, japo hata uje kumuona, kwa nini usiwe na wazo naye? Hata kama huna picha unayo ya niani. Hakuna mtu aliye Mkristo asiyekuwa na picha ya Kristo. Huenda tu siwe nayo ya karatasi, lakini picha ya mawazoni uko nayo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mtu mmoja alinilaumu kwa kusema mbona mnaweka picha. Nikasema nikuulize swali moja tu dogo. Unaona uwawekee watoto wako nini nyumbani? Picha za wanampira au za wanasiasa? Au uwawekee picha angalau ya wazo la Yesu? Kipi ni chema? Kipi kitajenga watoto wako kiroho? Picha za wanasiasa au picha za wanampira au picha sio ya nani yeyote yule au picha ya mwokozi wako? Ipi ni njema? Ni heri niwe na picha hata ya mawazo, kwamba namuazia yuko hivi, kwa sababu hata nisipoweka picha mawazo hayo yako ndani. Lakini watoto hawezi kuwa na mawazo hayo, ni lazima uwadhirishie kwa picha, kwa sababu watoto hujifunza kwa vitendo. Nikasema haya, twende basi. Ile sinema ya Yesu, yule sio Yesu, ni mwigizaji aliyeigiza. Lakini je, haijawaleta wengi kwa Kristo? Na ni wazo tu kwamba mtu akaigiza akae mnafasi ya Yesu, japo sio Yesu, lakini nia na kusudi watu wawe na wazo la Yesu. Hiyo ni njema kuliko kuona picha za Kihindi, kuliko kuona video za namaanisha filamu za wa Nigeria,
nafu niweke filamu ya Bwana Yesu Kristo. Ukiingia kwenye gari yangu nimeweka hiyo filamu ya Yesu mwanzo hadi mwisho. Na mtu akiingia mle wanapata kitu fulani, kwa sababu lazima ikusogeze mbele za Mungu. Mungu sio herufi, Mungu ni uhai, lakini amepigwa chapa kwa Biblia. Na tunamchukua Mungu kama neno. Neno lo chapa za herufi. Na ukisoma na kusoma, Mungu anadhihirisha kupitia maandiko na anakuvuvia kupitia maandiko. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hii ndio ya kupigwa picha na hii ya kupigwa picha, hii ya kuchora. Nimeona niseme hivyo kwa sababu wengine wanatishia watu. Sasa ukiingia ile kanisa, Bwana lina mapicha picha, ukiona ina mapicha picha ni Freemason. Hata Freemason huijui. Watu wanatajataja na walishafikia mahali kutishia Freemason, utafikiri ndio kitu kikubwa. Kitu kikubwa duniani ni Mungu. Freemason ni kitu cha ovyo tu na hata hakina nguvu mbele za jina la Yesu Kristo. Wala hatutishiki na Freemason, hatutishiki na wachawi, hatutishiki na chochote. Tuko mbele za Mungu. Mungu ndio kitu kikuu kuliko vyote. Ukikuta mtu ana hofu wachawi, yeye kwake wachawi ndio Mungu wake, maana ndio kitu kikuu kwake anachoogopa. Na ukiona mtu anayeogopa wachawi, si muda mrefu yeye mwenyewe atakuwa mchawi. Kwa sababu itabidi aanze kutafuta waganga wa kienyeji wa mgange. Na uganga wa kienyeji si muda mrefu atakupa uchawi na unakuwa mchawi mwenyewe. Kuta mtu anaogopa Freemason, sio muda mrefu yeye mwenyewe atakuwa Freemason, kwa sababu ndio wazo kuu linalopita ndani mwake. Lakini Mkristo wa kweli, wazo kuu ni Yesu Kristo. Na ukimwazia Yesu sana, sio muda mrefu utajazwa na Roho Mtakatifu. Ukinena tu habari za Yesu, lazima Yesu ajitokeze. Yeye ndio wazo kuu kwa katika maisha ya mwanadamu, hasa mteule, Mkristo wa kweli. Wazo kuu ndani yake ni Yesu Kristo. Vingine vyote hivyo hata huna mawazo navyo, vitaanguka mbele za jina la Yesu Kristo. Mungu abariki sana. Ndipo tuna ujumbe wa nabii huyu, yale amehubiri. Yeye hajahubiri dhehebu lolote, amehubiri neno. Hajakutaka uwe dhehebu lolote, amekutaka uwe Mkristo. Hiyo hajajiita nabii yeye kama yeye, la, lakini maisha yake ametangaza yeye ni nabii. Kama tu Yohana Mbatizaji hakujiita nabii, lakini Yesu ndiye akaja kumshuhudia kwamba alikuwa nabii. Lakini walipomuuliza alikwepa sana yale maswali, wewe ni Elia? Wewe ni nani? Wewe ni nabii yule? Alikana yote. Wewe ni nani basi tuambie habari zako, tuambie walio tupeleka kuhusu wewe. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliyenyikani. Nayo ilikuwa imeandikwa katika Isaya 40, lakini hawakuisoma, hawakuielewa. Hivyo ndivyo manabii wamekuja. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Nimetangulia kusema hivyo ili niweke msingi, ili naponukuu useme usije ukawaza ananukuu wapi. Nanukuu ujumbe wa Branham wa nyakati saba za kanisa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sikumbuki ni ukurasa gani, lakini nimechukua tu hapa. Anasema hebu turudi mwanzo katika maumbile ya kawaida ya awali. Kama tunavyojua jambo hilo leo, Mungu alifanya kila kitu katika pea, cha kiume na cha kike. Kulikuweko na kuku wawili, jimbi na kuku. Kulikuweko na ng'ombe wawili, ng'ombe jike na fahari. Na vivyo hivyo na kuendelea. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo kumbe hata umbaji wote ni ndoa. Kwa hiyo na kuonyesha jinsi ndoa ilivyo jambo muhimu. Kwa sababu hata maumbile yote Mungu aliyaumba yote ameumba katika ndoa, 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 ndoa. Kila kitu nitakutajia baadhi hapa, utaona vyote ni ndoa. Lakini cha ajabu, mtu fulani anaweza kadharau ndoa na akasema sio lazima kuoa. Na Mungu amesema ni lazima. Si vema mtu huyu awe peke yake. Mungu ndiye amesema sio vema. Mungu ndiye amesema haifai mwanaume kuwa peke yake. Aliyesema ni muumba. Na ndiye anajua bora zaidi kuliko sisi tunavyojua. Na anatufahamu vizuri kwa sababu yeye mwenyewe ametuumba. Na akasema huwezi kutoboa maisha ukiwa peke yako. Na Adamu hangeweza kutoboa maisha bila kuwa na mke. Hangeweza kufanikiwa. Mungu ndiye aliyesema sio vema. Ndugu yangu hapa Geoffrey hangeweza maisha kuendelea nayo bila mke. Ndio maana ametukusanya hapa. Sasa mimi sasa nitimize agizo la Bwana. Na hiyo agizo hujifanyi, linakuja kama wito. Uwe unataka, uwe hutaki, muda ukifika unafika kutenda jambo hilo.
kwa mwanaume na kwa mwanamke wote muda ukifika, binti kwao kuna kifu na kijana kwao kuna kifu. Alafu wanaanza kutafutana waanzishe maisha. Kwa nini? Ni nguvu ya Mungu aliyoiweka katika ndoa, huna njia ya kuivunja. Leo baadhi ya imani imevunja jambo hili kwamba usioe na uwe mtumishi wa Bwana. Hakuna agizo linaloagiza kwa Biblia kwamba ili kuwa mtumishi wa Mungu usioe. Hakuna. Hakuna. Hilo ni fundisho la uongo. Sisemi ni dini gani, siko kuchana dini ya mtu, lakini nasema mtu akisema hivyo sio Biblia. Hakuna Biblia inapoagiza watumishi wasioe. Tena nasisitiza watumishi ndio waoe. Ni Paulo aliyejinyima yeye mwenyewe, wala sio agizo la Bwana. Na Paulo amejiweka wazi, akasema sio kwamba sina amri ya kuwa na mke, ninayo, ila kwa ajili ya Bwana ni mimi niliamua, ni mimi kama mimi Paulo. Paulo akasema lakini ukiwaka tamaa oa. Sasa kuna watu wana tamaa na wanaambiwa wasioe, na tamaa wanazo, na wana watoto mitaani. Sasa hiyo ni kuonyesha iko kinyume na neno la Mungu. Biblia imesema ili uwe askofu, askofu ambapo ni mchungaji pia, unapaswa uwe na mke. Timoteo wa kwanza 3:1 na kuendelea. Askofu awe mme wa mke mmoja, na ajuwae kusimamia nyumba yake na watoto wake. Maana asiyeweza kusimamia nyumba yake atasimamiaje kanisa la Mungu? Kwa hiyo hatupaswi kuongozwa na bachelor. Naita bachelor. Wewe huna mke, utatufundishaje mambo ya mke? Itabidi tukuhoji uliyajuaje? Ulishayajua wapi? Maana huna experience yoyote. Wewe umesoma tu kwa vitabu, lakini experience ya kuishi na mke, huyu kiumbe mke, huna. Na Biblia inasema uishi naye kwa akili. Na hujawahi kuishi naye, utatufundisha nini? Sasa na watu wenyewe wanaona kidogo kuna shida. Unakubarije ufungishwe na mtu ambaye hana mke? Yanaye kufungisha hajawahi kuoa. Sasa anakufungisha wewe uoe wakati yeye hajaoa. Utamuuliza wewe haya mambo uliyajua wapi? Maana Mungu ndiye aliyeagiza, sio vema. Si sawa. Haipendezi. Haipaswi kuwa hivyo. Kwamba ubaki peke yako. Kuwa peke yako sio sahihi. Hata kwenye ibada Yesu akasema wakiwa wawili au watatu. Kuonyesha mtu pekee, hapana. Wakiwa wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nitakuwa katikati yao. Kwa kadi ya watu wawili au watatu, sio mmoja. Tumesoma hapa mtu mmoja akiwa peke yake haifai. Akiwa peke yake atashindwa vibaya sana. Lakini akiwa wawili, hata kishindwa na mtu yule mwenzake atamuinua. Watampinga yule anayewapinga. Wakiwa wawili kuna nguvu. Na akasema kamba ya nyuzi moja itakatika, lakini kukiwa na kamba tatu zitakuwa vizuri. Na asema kamba tatu kwa nini? Ukiwa wewe na mme na mke, Yesu anakuwa watatu. Kamba nyuzi ya kamba tatu haikatiki. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo hao wanaopingana na neno, huko ni kupingana na neno kwamba ni vema mtu awe peke yake. Na Mungu amesema sio vema. Si kama vile adui alivyofanya Eden. Mungu alisema msile mti huu, hakika mtakufa. Akaja adui akasema hata mkila hakika hamtakufa. Kinyume chake. Na leo Mungu ameagiza kuoa, mwingine anakuja kinyume. Asa usioe. Sio vema kuoa. Sasa unasema ni nini? Nataka nikuthibitishe ni mafundisho ya mashetani. Unasema wapi? Timoteo wa kwanza 4. Mstari wa kwanza na kuendelea. Someni pamoja nami. Timoteo wa kwanza 4. Mstari wa kwanza na kuendelea. Uone Biblia inasema ni mafundisho ya nini? Mtu akikwambia usioe, wakati huo wewe unataka kuoa, alafu mtu akaja akakusimamia akasema usioe.
kwanza anakuingiza shidani. Kwa sababu kuoa kuko ndani yako. Uliumbiwa mwanaume kuoa. Uwe unataka, uwe hutaki. Ni agizo la Bwana. Usipooa kwa usahihi utaoa ovyo ovyo. Ndio maana hao jamaa walivyokatazwa kuoa wanaoa ovyo ovyo. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, basi Roho anena wazi wazi, haneni kwa mafumbo. Hapa ananena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunataka tuone roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani kwa unafiki. Tena huo ni unafiki. Unafiki ni mtu anakuambia sifanyagi hivi kumbe anafanya. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo kumbe wanasema uongo. Wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Sio neno la Mungu, ni dhamiri zao wenyewe. Aha. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula. Lakini mimi niko kwa kuoa kwanza. Wakiwaambia watu wajiepushe na kuoa. Hayo ni mafundisho nini? Ya mashetani na roho zidanganyazo. Mungu natusaidie sana. Kwa hiyo kuoa ni desturi ya Mungu. Kuoa ni utamaduni wa Mungu. Kuoa ni amri ya Mungu. Isipokuwa tu wewe binafsi ujiamlia, ambapo sio neno, hiyo ni wewe mwenyewe. Na ukifanya hivyo huwezi kuwa mchungaji. Kwa sababu sharti la mchungaji na shemasi lazima awe na mke. Ndio maana Paulo alikuwa mtume na nabii. Yeye hakuwa mchungaji kama mchungaji. Aliweka wachungaji kwenye hayo makanisa. Yeye hakuwa mchungaji kwa sababu sifa ingemkatalia. Bwana tujalie sana. Mchungaji awe na mke. Bwana tujalie sana. Nitoke hapo. Nirudi hapa. Kwa tumeona Mungu aliumba kila kitu pea pea. Pea pea. Pea pea. Wanyama wote, wadudu wote, ndege wote. Pea pea, kila kiumbe pea pea. Hata mimea unayoiona, mahindi, maharage, kila kitu ni mme na mke. Hata maua unayoyaona naota upenuni ni mme na mke. Mwanafunzi yote wa darasa la 4 au la 3 anafahamu sayansi, ulijifunza kwamba ua likitoa likichanua pale katikati kuna kike na kiume. Kile kikubwa kikonyo kina nundu mbele ni cha kiume. Afu vidogo pembeni ya ua, viko ndani ya ua, viko pembeni ya kile kikubwa, ni vya kike. Yabidi nyuki aje achanganye haya mavu, achavushe. Achukue kwa mwanaume, achanganye kwa kike, ndipo unapata tunda. Nje hapo hupati matunda. Kwa Mungu ameumba hata maua ni mme na mke. Mahindi yanavyochanua mbele wele ni za kiume. Hapa ndevu ni za kike. Yabidi unga utoke kwenye mbelewele uangukie hapa, ndipo unapata mahindi. Kama mahindi angechanua na utoe mbelewele, hutapata mahindi. Kwa sababu umetoa mwanaume. Yabidi mwanaume, haleluya, achavushe kutoa unga hapa, ndio mbegu ziangukie hapa kwa hakika, ndio unapata mahindi. Na ili ifanyike hivyo, Mungu akaruhusu upepo upite, wadudu wapite kama nyuki na vipepeo, wachanganye hizo, alafu ziweze maumbile yajizalishe. Ni Mungu fundi. Mungu ni fundi. Yeye ni fundi. Kila unachokiona ni mme na mke. Haleluya, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Hivi ulijua mbingu na nchi ni mme na mke? Mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Yabidi mbingu zitoe uhai ili nchi oteshe. Haleluya. Bila mbingu kunyesha mvua, hakuna uhai duniani. Kwa uhai unatoka juu. Kwa hiyo mbingu ni mwanaume, nchi ni mwanamke. Kila kitu Mungu alichokiumba ni pea. Mwezi na jua ni mme na mke. Jua ni mwanaume, mwezi ni mwanamke. Soma hata Biblia itakuonyesha hao ni wapenzi wawili. Haleluya. Nao mwezi hutawala usiku wakati jua halipo. Inaangaza kupitia nuru ya jua. Inachukua nuru ya jua inaangaza duniani, na mwanga huo ni hafifu. Kwa sababu mwanaume muda huo hayupo. Kesho yake mwanaume anapotokea, mwezi unafifia. Kwa sababu mme ameshatokea. Jina la Bwana barikiwe sana. Kila unachoona kwenye maumbile ni mme na mke. Kwa hiyo huwezi kupinga kile Mungu ameagiza. Ndio maana
Adam alipoumbwa akaagizwa vipe vitu majina. Kila kichokuja kikuwa na mwenzake. Ng'ombe akaja na mwenzake. Kuku akaja na mwenzake. Njiwa akaja na mwenzake. Sungura akaja na mwenzake. Lakini Biblia inasema ikaonekana Adamu hana mwenzake. Hana wa kufanana naye. Hana msaidizi wake. Ikaonekana kuna kasoro kwake. Mbona vingine vyote ni pea pea? Na akaona vipa majina, naona vinavyoondoka, vinavyobembelezana, afu yeye hana mwingine. Mungu akasema sio vema. Huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wazia, Adamu alikuwa ni tajiri kuliko tajiri yote duniani. Kwa sababu Adamu alikabidhiwa hii dunia ni miliki yake. Hii dunia ni mali ya Adamu. Bahari zote ilikuwa ni mali ya Adamu. Haleluya. Ardhi yote hii na dhahabu zote zilikuwa mali ya Adamu. Mungu alimpa mtoto wake, alimgawia sehemu ya maumbile yake. Mungu aliumba vyote, mbingu na nchi, lakini nchi akaigawa kwa mtoto, akampa mtoto aimiliki nchi yake. Urithi wa Adamu ni nchi, ni ya kwake kabisa. Na Mungu akasema uitawale, utiishe na viumbe vyote na kila kitu tawale, samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama watambao na wanaotembea juu ya uso wa nchi, wote watiishe na watawale. Jina la Bwana barikiwe sana. Hiyo inakuonyesha Adamu alikuwa mtawala. Hiyo inakuonyesha Adamu alikuwa mfalme. Kulikuwa na wafalme wawili mbinguni, Mungu na mwanadamu. Na wafalme wawili hawezi kutawala pamoja, ikabidi wagawane maeneo. Mfalme mkubwa akamgawia mfalme mdogo kwamba sasa mimi nitatawala huko juu, wewe utawale huko chini, na vyote nimekupa ni vya kwako. Na miliki yako inaanzia wapi? Toka bahari hadi bahari, toka pwani hadi pwani, kote kote huko ni kwako. Mungu atujalie sana. Na mfalme yeyote, ili awe mfalme na sifa ya mfalme itimie, lazima awe na malkia. Bila kuwa na malkia, ufalme wake una kasoro. Hata kwa nchi yetu, mtu hawezi kuchaguliwa kuwa rais kama hana ndoa. Hivi mlijua hiyo? Kwamba rais anayechaguliwa lazima awe na ndoa. Kama hana ndoa, hana sifa za kutuongoza. Kwa sababu utawala unaanzia kwenye ndoa. Himaya ya kwanza ya utawala ni kwenye ndoa. Ndipo utakuwa unaweza kutawala na vitu vingine. Kama ndoa huwezi kutawala, na hata huwezi kutawala chochote. Bwana tujalie sana. Ndio maana Mungu anasema sio vema huyu mtu awe peke yake. Kwanza ni mfalme, ni mtawala. Mtawala anakuaje peke yake? Lazima awe na malkia. Amina. Na malkia ni sehemu ya utawala. Lazima malkia awepo. Amina. Mungu mwenyewe kuna wakati alikuwa yuko peke yake. Kwa aliona kuwa mpweke, manake nini? Alikuwa alishaona upweke, alikuwa alishapata upweke experience yake. Ana uzoefu na upweke. Maana kabla Mungu hajaumba chochote, hakuna chochote, yeye alikuwa peke yake. Elohim, Mungu aishie peke yake. Hana kiumbe chochote. Hakuna wa kusemeshana. Ni yeye na mawazo yake peke yake. Ni yeye tu. Nikupe mfano uone ilivyo jambo baya. Hii dunia yote kusiwe na chochote, wewe tu. Kungekuwa kuna maana? Yaani hakuna tambua, hakuna hata fisi, hakuna hata njiwa, hakuna hata chochote, hata mdudu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ingekuwa haifai. Hata ungejifurahisha nini? Hakuna chochote, ni wewe tu. Ingekuwa hata haina maana. Kwa hiyo hii kuwa na watu ina maana. Amen. Mnampenda Mungu? Mungu yeye mwenyewe aliona kuwa peke yake haifai. Kule nyuma alikuwa peke yake. Elohim. Isome Kiebrania, ni yeye aishie peke yake. Akaona sio sawa. Ndipo akamjalia kiumbe mwanadamu. Akaumba kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Na nitakuonyesha aliumbaje. Kwa sababu niko nayo hapa, nabii ametueleza kwamba alifanyaje Mungu kumuumba mtu sura na mfano wake, wakati kuna malaika walikuwepo hawana sura ya Mungu wala mfano wa Mungu. Hakuna kiumbe chochote mbinguni wala duniani kinachofanana na Mungu zaidi ya mwanadamu. Amen.
mwanadamu ni Mungu wa pili. Sijui kama ungekuwa na akili timamu uwe na mbwa na kuku na jogu, na nini na ng'ombe, alafu una sehemu ya ardhi, alafu mgawie kuku au mgawie ng'ombe eneo la ardhi au gawie kiumbe chochote useme na wewe utakuwa na. Lakini ukizaa mtoto wako wa kuzaa, itafika mahali utamgawa eneo. Sasa bwa mdogo, sasa mtoto wangu, utakaa huko na mwenzako, sio naye awe peke yake, itabidi uwe na mwenzako. Maana hata mimi kukupata ilibidi niwe na mwenzangu, na wewe kukaa hapo hutajitosha peke yako, tafuta mwenzi wako ukae, na ndipo utaona utawala wako ni mzuri. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ndipo Mungu akaumba mwanadamu ambaye ni sura na mfano wake, na ndipo Mungu akawa na sifa ya jina la Yehova. Wengi hamjui Yehova ni maana yake nini. Elohim ni yeye aishie peke yake. Yehova ni yeye aishie na familia. Ndio neno Jehova. Yeye anayeishi na familia. Ni Mungu mwenye familia sasa. Yeye sio Elohim basi. Bali amekuwa Jehova. Yeye aliyemjalia mwanadamu kuwa Mungu. Jina Bwana barikiwe sana. Kwa Mungu akawa hayuko peke yake. Mungu akawa yuko na mwenzake. Na ndio maana Mungu mbinguni alipokaa siku haikupita. Haizikutosha ibada za mbinguni za malaika. Ilibidi ashuke kila jioni afanye ibada na Adamu. Soma maandiko utaona kila jua kupunga ilibidi Mungu ashuke. Akasema, mwanangu umeshindaje? Unaendeleaje? Mambo yalikwendaje? Leo unaona wanyama? Leo ilikuaje? Nipe habari. Adamu angempa Mungu habari hivi na hivi na hivi. Lakini Mungu akiondoka, naona huyu mtu anabaki peke yake. Ndio siku aliyokuja tena akasema, si vema uwe hivi. Hata nikiondoka, uwe unabaki na mtu wa kufanya naye ushirika. Mwaweza kuzungumziana, mwaweza kufurahishana, mwaweza kucheza cheza. Kwa hiyo Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito. Ni kama operation wanavyokupatia ile sindano. Ile sindano ya ganzi inayokufanya uzimie kwa muda kidogo. Ni kifo kidogo. Maana hujajua nusu kaputi hiyo. Hujui nini kinachoendelea. Kwa Mungu alimdunga Adamu na nusu kaputi ya kimbinguni. Afa Adamu akawa na usingizi mzito. Wazia wanachomoa ubavu hakujua. Huo ni usingizi wa namna gani? Ilikuwa ni kifo kidogo. Mungu akachomoa ubavu, akachomoa na nyama, akafunika, akatoa na roho sehemu ya Adamu akaiweka ndani. Maana Mungu alipomuumba yule mtu mwanaume, alidhihirika kama mwanaume, lakini ndani yake mlikuwa na roho ya kike na ya kiume. Kwa mtu huyu, husomi popote usikie Mungu akaumba watu. Anasema aliumba mtu. Mwanaume na mwanamume, mwanaume na mwanamke aliwaumba, lakini mtu. Akiwa mtu. Lakini katika roho ni mwanaume na mwanamke. Lakini katika kudhihirishwa katika mwili alikuwa mwanaume. Kwa Mungu alichofanya, akachukua nyama ya yule mtu, akachukua na mifupa ya yule mtu, akachukua mfupa na nyama zake, sore. Alafu akachukua na roho ya yule mtu. Lakini akachukua roho gani? Akachukua roho ya upole ndani ya huyo mtu. Akachukua roho ya adabu na ya utii ndani ya yule mtu. Akachukua roho nyenyekevu ndani ya yule mtu. Akaiweka kwa huyu aliyemtengeneza, aliyemfanya kutoka kwa Adamu. Afakacha roho jasiri ndani ya yule mtu. Akacha roho yenye mamlaka ndani ya yule mtu. Akaacha roho ya uongozi ndani ya yule mtu. Lakini roho ya utii akaiweka kwa yule mwenzake. Basi huyu akabaki ni kiongozi. Ndio maana mwanaume katika asili yake ni jasiri, ana nguvu, ana mamlaka, ni mtawala. Na mwanamke kwa asili yake ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtii. Kinyume na hivyo ni upotovu. Ukikuta mwanamke ni jasiri na kukazia macho kama mwanaume, roho mbaya ilishamuingia. Ukikuta anavua sketi na vaa suruali, roho mbaya ilishamuingia. Ukikuta anamkaribia mwanaume, roho mbaya ilishamuingia. Ungeshangaa nyumba anayeongoza ni mwanamke. Hiyo ni potofu.
kwenye ujumbe huu nabii Branham amesema mwanaume utadaiwa, nyumba isitawaliwe na mwanamke. Utajibu siku hiyo, maana utakuwa ulishuka, ulijishusha, ukaondoa mfano wa Kristo. Maana mwanaume ni mfano wa Kristo. Unapaswa ujue sehemu yako, wewe ni nani. Mwanaume lazima utawale himaya yako. Wewe ni mfalme. Asili ya mwanaume ni mfalme. Asili ya mwanaume ni kiongozi. Asili ya mwanaume ni mtawala. Leo siasa zinasema uwa mfumo dume, unaua utaratibu wa Mungu. Huwezi kuua mfumo dume. Mfumo dume ni wa Mungu. Unapingana na Biblia. Wanasiasa wafanye siasa zao, lakini wasipingane na Biblia. Biblia ndio imesema kichwa ni mwanaume. Haijawahi kusema kichwa ni mwanamke. Siasa zinasema haki sawa. Haki sawa kula ugali, kula chakula ni sawa. Lakini sio haki sawa kwa utawala. Kiongozi ni kiongozi. Usibadilishe maumbile. Kiongozi ni kiongozi. Na Mungu aliweka uongozi kwa mwanaume. Na nitakusomea, Mungu ni mwanaume. Tena lugha ya Kiswahili tu ndio imetunyima. Lugha zingine zote inatofautisha na mtaja mwanaume na mwanamke. Kama ni Kiingereza, he ni mwanaume, she ni mwanamke. Hutakuta Mungu she. Mungu hutumii she. Mungu ni he. Soma popote Biblia, Mungu ni he. Mwanaume. Na hata alipojidhihirisha kuja duniani, mwanaume. Yesu Kristo, mwanaume. Hata kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za wana Israeli, mwanaume. Hakuchinjwa kondoo mwanamke wa kike, alichinjwa kondoo mwanaume. Yesu alikuwa mwanaume. Alipochagua mitume 12, alichagua wanaume 12. Mama yake alikuwepo, hakumweka. Maria Magdalena alikuwako, hakumweka. Suzana alikuwako, hakumweka. Nafasi za utumishi zilikuwa 12. Aliweka wanaume peke yao. Kwa sababu uongozi ni wanaume. Hivyo hiyo ndio Biblia. Jina la Bwana barikiwe sana. Siku zote Biblia imekaa hivyo. Ila kwenye siasa hatuingilii na sisi. Kwenye siasa wachague wa kike ni sawa. Ndio utaratibu wa siasa. Kila kitu kina utaratibu wake. Huko kwenye siasa wachague nani mwanamke? Hatuna neno kwa sababu huko sio Biblia. Huko ni mambo ya duniani. Wakimchagua Debora sawa. Wamchague si nani sawa. Lakini kwa mambo ya Mungu mwanaume ni kiongozi. Na itabaki hivyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Mko tayari vizuri? Okay. Mwaweza kunisikia sasa? Oh, Mungu nabariki. Naomba mnisikie vizuri, maana nina jambo hapa ambalo natakiwa tuzame kidogo. Kidogo hapa muone jinsi lilivyo zuri. Oh, Bwana nabariki sana. Kabla hatujaenda mbali sana, narudia tena ile nyakati saba za kanisa. Ni ukurasa wa 207, kumbe niliandika hapa. 207 na 208. Hebu naturudi mwanzo katika maumbile ya kawaida ya awali kama tunavyoyajua. Kama tunavyojua jambo hilo leo, Mungu alifanya kila kitu katika pea, cha kiume na cha kike. Kulikuweko na kuku wawili, jimbi na kuku. Kulikuweko na ng'ombe wawili, ng'ombe jike na fahari. Na vivyo hivyo na kuendelea. Lakini ipofikia kwa mwanadamu, kulikuweko na mmoja tu. Wakata naumba. Aliumba vyote pea. Kufika kwa mwanadamu hakumba pea. Akaumba wa kiume basi. Na akamaliza kazi. Alafu akasema wavipe majina. Wakawa nakuja wawili wawili pea. Au Mungu akasema yeye amekosa mwenzake. Nitamfanyia msaidizi. Sio msaidizi tu, wa kufanana naye. Mungu mwenyewe alimfanya mwanadamu, si kumfanya tu, wa sura yake na mfano wa anayefanana na Mungu. Mtu mwenye anayefanana na Mungu, niwaambie, kwa sura alikuwa kama Mungu. Na kwa mfano, kwa mienendo na kadhalika kama Mungu. Sasa Mungu nani? Mungu ni roho. Mungu ni neno, Mungu ni roho. Huyu alikuwa mwanadamu roho neno. Ni Mungu
ambaye ni roho, ndivyo binadamu alivyo. Ni roho tena ni neno. Anatembea kama roho. Binadamu yuko hivyo. Lakini akaona tatawala dunia yenye vitu vinavyoshikika. Na yeye akibaki kuwa mtu wa rohoni kama kitu kiumbe cha kimbinguni, bado haitakuwa sawa, hata enjoy. Hawezi kuenjoy kuongoza vitu vinavyoshikika afu yeye hashikiki. Ana mikono, haina mifupa wala nyama. Ilikuwa ni kama tu nini? Leo ungeita lugha ya kawaida ili muelewe. Kama mzimu. Kama kitu ni mzimu, hakina mwili. Kinafurahia nini? Hakifurahi chochote, ni roho, roho fulani. Roho fulani tu ambayo inatembea, roho inatembea haina mwili. Haiwezi kuenjoy. Nabii ametuambia Mungu akiwa roho, kama hajapata mwili hajisikii vizuri. Ndio maana Mungu anatafutaga mwili aingie ili atende miujiza. Anatafuta mwili aingie ili ahubiri. Anatafuta mwili aingie ili aongoze. Mungu ndivyo anafanyaga, na anatafutaga mwili. Roho bila mwili haifai. Na mwili bila roho umekufa. Kwa Mungu akamwambia mwili Adamu, ndipo Adamu akawa nafsi hai, mtu anayeshikika ili aweze kugusa vitu, miti na wanyama, na enjoy, ale na kula. Maana ukishapata huu mwili lazima ule. Akala na kula na kadhalika. Ndio maana hata Yesu ni Mungu, alipopata mwili ndiye akala. Kabla hajapata mwili alikuwa hawezi kula. Roho haili. Haiwezi kunywa maji wala haiwezi kula. Ila ikishapata mwili ndio inafanya mambo hayo. Basi angalia. Ndipo tukapata Adam ambaye sasa anaweza kagusa vitu. Lakini yuko mpweke. Ndio Mungu akaamua sasa kumtengenezea au kumumbia mtu. Ndio akatoa bavu. Hakwenda kuchukua udongo mwingine. Angekuwa kiumbe kingine. Na kisingefanana na Adam. Ni kiumbe pekee mwanadamu ambaye mwenzake ametoka kwa mwenzake. Lakini kuku ambaye ni jogoo hawakutoa jike ndani ya jogoo. Mungu hakuumba hivyo. Yeye aliumba jogoo peke yake na jike peke yake. Amina. Akaumba simba dume peke yake na simba jike peke yake. Afa kawaweka pea pea. Akaziunganisha pea kwa nguvu za uumbaji ziwe pea pea. Lakini kwa mwanadamu akaumba moja. Afu ndio kwa moja akachomoa. Akatengeneza mwenzake. Nataka niwaulize swali. Hao walikuwa ni watu wawili au walikuwa mtu mmoja? Ndio maana akasema hawa mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Watarudi kuwa, kwa sababu tangu mwanzo Adam na Hawa ni mwili mmoja. Mfupa wa Adam, nyama za Adam, roho ya Adamu. Ni nani huyu? Ni Adamu. Nataka niwathibitishie kwa maandiko, wote wawili waliitwa Adamu. Jina Hawa limetokana na dhambi. Mwanzo tano, kama tuko pamoja, Mwanzo tano, wote wawili waliitwa Adamu. Kuna watu nikawasomea hili, walikuwa ni viongozi wa dini. Na watu walikuwa wamejaa mahali fulani na shuhudia. Nao hao viongozi wametoka chuo cha Biblia, wamesomea theolojia. Wakaribishia sana mbele za watu. Unajua, haya ndio mafundisho ya uongo. Haya ndio mafundisho ya manabii wa uongo. Hakuna popote Biblia inaposema Adam na Hawa walikuwa wote Adamu. Hizo ndio Biblia zao wanaziunda. Nikasema nashukuru, lakini tufanye jambo moja hivi. Nakaa hapa siondoki. Kachukueni Biblia zenu mlizotoka kusomea seminari, mje nazo hapa. Afu tusome hili fungu. Tukikuta halipo niiteni nabii wa uongo. Tukikuta lipo, nyinyi ni manabii wa uongo. Akamgeukea mwenzake. Asa, eti jamaa, hata tunaposoma kule ulishawiko? Asa, hamna kabisa hiyo. Wakatoka kwa furaha kwenda kuchukua Biblia ili waje wanishike unabii wa uongo wangu. Kwani walirudi? Walilikuta kule kule, wakaishia huko huko. Mwanzo tano moja, someni pamoja nami. Tano moja na mbili. Mwanzo tano mstari wa kwanza na wa pili. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomumba mtu. Sio alipomumba watu. Alipomumba mtu.
kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanaume na mwanamke, haleluya, aliwaumba lakini wakiwa mtu. Hey. Amina. Mwanamke na mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Akawaita jina lao Adamu. Siku ile alipowaumba. Aliwaita siku ile ile alipowaumba jina lao Adamu. Wote wawili walikuwa Adamu. Kwa sababu huyu wa kike ni mifupa ya Adamu, ni nyama za Adamu, ni roho ya Adamu. Ni nani basi huyu? Ni Adamu. Kwa hiyo kulikuwa na Adamu part A na Adamu part B. Adamu part 1 na Adamu part 2. A na B. Ni mtu yule yule. Kwa hiyo na leo, kama Mungu atakujalia ukapata ufunuo akakuongoza, utaoa wa aina yako. Na utashangaa na tabia kama zako. Na utashangaa mnaendana hata mawazo na akili na mipango. Mara nyingi tumesuguana kwenye ndoa, tulichukua si wa aina zetu. Ndio maana havivaani. Nyumba inakuwa kama uwanja wa Tyson. Kupigana ngumi kila wakati na kutoana ngewe na meno kutoka, kwa sababu ulichukua si wa aina yako. Ana tabia fulani na una tabia fulani. Kwa hizi tabia mbili zinagongana. Ndio maana inabidi uishi kwa kuvumilia. Kwa sababu huwezi kumwacha. Neno limesha kushikamanisha na yeye. Hata kama si muhusika, lakini umesha kuwa naye. Na Biblia inakukamata naye, kwa hiyo unabaki naye hivyo. Usiongeze. Usiongeze mwingine, ndio huyo huyo. Mambo mengine yote yatakuja rekebishwa kwenye utora miaka 1000. Lakini kwa sasa duniani ulivooa, hata kama si wa aina yako aendani, mvumiliane. Tunaposubiri kunyakuliwa. Marekebisho yote mbele. Lakini ulipaswa uwe na wakwako. Ndio maana yabidi umshirikishe Mungu katika kuoa. Apatae mke apata kitu chema. Na mke anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kwa Bwana. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba yabidi uombe ili Mungu akupatie mke mzuri. Akusaidie katika kuchagua. Mshirikishe Mungu akusaidie kupata mwenzi wako. Kama dhambi isingeingia, ilikuwa ukija duniani ungekuja na mwenzako ndani. Hivyo ndio kwa utaratibu wa Mungu. Na siku ambayo hujatarajia, Mungu angekulaza usingizi mzito na angechomoa mwenzako. Lakini dhambi ilivuruga utaratibu huo, ikafanya mwenzako azaliwe mahali fulani na uzaliwe mahali fulani. Ndipo muda ukifika unapata njaa ya kumtafuta mwenzako. Na hujui yuko wapi. Ndipo kwa kuwa hujui yuko wapi, ilipaswa ufumbe macho muombe Mungu ili akuongoze uoe aliye wa kwako, umpate wa kwako. Sasa aweze kukuonyesha ni Mungu. Sasa wengi hatufumbi macho, tunachagua tukiwa tumefanya hivi. Yaani unaona alafu ndo unasema Mungu ndo huyu ameniona, lakini uliona wewe. Ndio maana ukioa haiendani kuonyesha sio Mungu aliyekupa huyo. Naomba unisikie. Ndugu yangu Geoffrey na dada Naomi. Ndoa ndio mtihani mkuu kuliko mitihani yote. Hata hapa tungekaguana ndoa kuanzia hela 5 mwenyewe na wengine wote. Sijui kama ingepatikana katika 100 ingepatikana hata moja. Ingekuwa ni jambo la ajabu kupata hata moja. Maana mwenye hekima mmoja anaitwa Suleiman alitafuta kupata mwanamke mwema katika alfu hakumpata. Biblia inasema. Yaani wanawake wakatafutwa watu wanawake 1000 wakiwa wanatafuta mwanamke mwema, Suleimani hakupata. Ndio maana ya kuoa wanawake 700 na msulia 300. Kupata mwanamke mwema hakupata. Paka akaja akafika sasa ni kujilisha upepo. Katika alfa kampata mwanaume mmoja. Lakini mwanamke hakumpata. Nabii anakuja naye anakueleza. Kwa sababu ni roho yule kwa Suleimani. Roho amekuja kwa brother anasema, mwanamke pepo humuingia na kutoka mara 1000 kwa siku. Akiingia na kutoka. Akiingia na kutoka mara 1000 kwa siku hii moja. Mwanaume havamiwi sana na mapepo. Chunguza hata kwenye mikutano hata kwenye nini, wanaovamiwa na mapepo sana ni wanawake kuliko wanaume. Hujawahi kujua sababu yake nini.
Huyu kiumbe ndio aliye mdhaifu kuliko viumbe vyote Mungu aliviumba duniani. Geoffrey unaambiwa. Huyo unayemchukua, unajua yabidi ujue unachochukua kikoje. Mungu aliye kiumba anakuambia hiki ndio kibovu kuliko vyote duniani. Unapewa grasi katikati ya mawe yanayoteleza. Na unapaswa utembee humo kwenye mawe na grasi isivunjike. Yaani leo Jeff, Mungu akitujalia kama hakutakuwa pingamizi lolote, unaweza kukabidhiwa grasi katikati ya mawe yanayoteleza na ufikishe salama. Na Biblia ikasema uishi naye kwa akili. Sasa utadhani ni akili yako. Wewe Mungu anaposema akili, Mungu haje kutumia vitu vya dunia. Akili ya Mungu ni neno lake. Ishi naye kwa neno. Akili pekee Mungu anayohesabu ni neno lake, ndio akili ya Mungu. Kwa sababu mbele amesema usizitegemee akili zako mwenyewe. Vipi akwambie usitegemee akili zako mwenyewe alafu akwambie akili zako hizo uishi kwa akili na mke wako? Na akaya amesema usizitegemee. Kwa sio hizi. Ni sawa na watu wanaosema mkamate sana elimu. Wanajua ni hii elimu ya dunia. Elimu ni Kristo. Soma Biblia pale uone anaposema mkamate, mtafute sana elimu. Mkamate useme wewe ndio mwenzangu. Asa kwani ndio uzima wako? Elimu gani ambayo ni uzima wa milele kwako? Ni elimu hii. Elimu hii mara nyingi vitu vingi napingana na Mungu. Elimu hii itakwambia eti mwanadamu atokana nyani. Sikumpinga Mungu. Ni kumpinga Mungu. Kama uko mwalimu hapa na unafundishaga hivyo, ukishamaliza somo rudi uambie watoto hiyo niliyowafundisha ni uongo. Lakini ili ufaulu mitihani andika hivyo. Nimefundisha uongo ndio ufaulu. Ila ukweli mwanadamu aliumbwa na Mungu. Usiishie kusema mwanadamu alitoka kwa nyani. Utakuwa unamkufuru Mungu. Sema vizuri. Ili ufaulu mitihani andika uongo huo ninaokufundisha ni uongo. Ulisha halalishwa ni uongo. Sisi hatujatokana nyani, hatuwezi kujitukana hivyo. Kwanza huko ni kujitukana. Huko ni kujitukana. Tumechukua tu wazo la mtafiti mmoja aliyejibunia tu. Akasema mwanadamu atokana na nyani na tukachukua tukasema ni elimu, sio? Kama tungechukua vizuri tungechukua kwa Biblia ya Mungu. Vyanzo vizuri vya elimu ni vitabu vya Mungu. Ndio kuna elimu ya kweli. Hii Biblia ya kale ndio kitabu sahihi peke yake. Vingine vyote vimeandikwa na watu tu wanaowazia mawazo yao. Lakini hiki kimeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Kimeandikwa na watu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakujiandikia tu. Kwa sababu kimesema hata makosa ya Israeli. Na wakati wao wenyewe ndio Mungu amewatumia wanaandika. Afu kinataja walivyomkosea Mungu. Unadhani ingekuwa ni wao wangesema makosa yao? Wangemtaja Daudi wao mfalme kuwa ni mzinzi. Ingekuwa kitabu chao. Lakini kwa kuwa ni kitabu cha Mungu kimesema Daudi alikuwa mzinzi, alichukua mke wa Uria. Waisraeli walimwacha Mungu akawaua, wasingeandika hiyo. Wangesema tu sisi tunamheshimu. Wangekuwa wameandika mambo yao mazuri. Lakini hiki ni kitabu cha Mungu. Ndicho kinachoweza kusema mambo yote ya kweli. Na ndimo mna elimu ya kweli ni Biblia. Jina la Bwana barikiwe sana. Biblia ndio elimu ya kweli. Kwa hiyo kuishi na mke kwa akili, sio kwa akili zako. Ni kuishi kwa neno la Mungu. Mungu ana akili hii, ni neno lake. Kwa ishi naye kwa neno. Hivyo ndivyo Jofu Mungu anavyokuhusia asubuhi ya leo kupitia neno lake. Ya kwamba unapewa grasi. Mungu amekwambia ni chombo dhaifu. Mwanamke ni chombo dhaifu. Dhaifu sana kuliko chombo kuliko kiumbe chochote duniani. Chochote duniani. Hakuna kicho kidhaifu kama mwanamke. Na wanawake naomba msinichukie. Nipendeni ili tuwaweke mahali penu. Siko dhidi yenu lakini niko kusaidia. Kama ni huduma ya Mungu isaidie. Mara nyingi ukisema mwanamke anavyopaswa awe mahali pake, inaonesha umedhalilisha wanawake. Lakini Biblia ingekudhalilisha kweli? Wakati ilikumba inakuweka mahali. Shida ni kwamba tu huwa hamtaki mkae mahali penu. Uone mtu mwenye kasoro huwa anajihami na huwa anajishuku.
ukifanya kidogo tumeona kwa sababu mimi ni mwanamke. Kwani wanawake una shida? Mbona ungetumika vizuri, una sifa nzuri sana. Sasa tusitumie hiyo ya wanawake kama kitu cha kujikinga nacho. Tutaharibu mahali fulani. Mpate mtu ana kasoro fulani, eza na jicho moja, eza na mguu moja, ukiongea namna fulani, kwa hiyo unanisema mimi kwa sababu mimi sina. Si kwa sababu hiyo. Kwa nini unajishuku? Hiyo ni kuonyesha kuna shida mahali fulani. Mwanaume hajajishuku. Mwanaume ni chombo cha asili. Angalia viumbe vyote duniani vivyoumbwa ni vya asili. Kuku, dume ni wa asili. Jike ni wa asili. Hutakuta kuna hitilafu katika mahusiano yao. Utanipata tunachojaribu kuzungumza. Ng'ombe ni wa asili, dume na jike ni wa asili. Hutawapata wako na hitilafu fulani. Vyote ni vya asili. Vya asili vyote vya umbaji ndani ya siku sita ndio vya asili. Siku za baadaye Mungu aishamaliza na kazi, aisha starehe. Mbeleni ndio anakuja na chukua kiumbe kimoja kinaitwa mwanadamu, Adamu. Ndio anachomoa ubavu nje ya umbaji. Ndio anakileta kiumbe kinakuta na viumbe vyote vipo na Adamu aishavipa majina. Ndio kinakuja baadaye. Chenyewe hakijaumbwa kutoka kwenye udongo wa moja kwa moja. Kimechomolewa kwa aliyeumbwa kwa mwanzo. Kimechomolewa kwa aliye asili. Ndio maana ya udhaifu wa mwanamke ulitokana na hapo. Na aliyeweka kiwe hivyo ni muumba mwenyewe na ana sababu. Ndio maana anguko lilipitia hapo. Haijapitia kwa mbwa, kwa kuku, kwa ng'ombe, kwa sungura, kwa nini, kwa nguruwe. La, imepitia kwa kiumbe cha mwisho ambacho kiliumbwa kutoka kwa chenzaki. Na ndicho pekee kidhaifu. Yaani iko hivi. Mungu aliona Adamu akiwa anashughulika na shughuli hizo, fulani na wajibu fulani. Mfano wake tunaweka mfano nielewe. Naye hapa amezidiwa sana, itakiwa akapate maji ya kunywa yako pale. Mungu alikuwa na uwezo wa kumfanya Adamu awe anatanua mkono mpaka pale. Akitakuwa kioja. Adamu akati anafanya shughuli hapa, awe anapika na kule chai. Mungu angemtanua tu sehemu yake kafanyage kule na kufanya kaona itakuwa sio. Nitengeneze huyu Adamu, nichukue sehemu za viungo vyake, nitengeneze kiumbe kingine kinachofanana naye. Kisaidizi. Sio halisia. Ndio unataka muone. Unajua ukijua mahali pako utakuwa na adabu. Utakaa vizuri mahali pako. Kwamba mlengwa ni Adamu. Sasa Adamu huyu ambaye Mungu amempa majukumu, kuna vitu hata vitamletea shida. Nimtengenezee kisaidizi. Leo huyo msaidizi anakuwa kichwa. Nimtengenezee kiburudisho kio kinampetipeti. Wakati amechoka. Kinampa vionjo onjo. Ajisikie vizuri. Wakati anapata mafadhaa, kimburudishe zaidi ya panado. Kikizungusha mkono hivi, afu ka sauti kanyororo, afu akiongea na kipapasa hivi kichwa na nini, na mpapasa ndevu hivi, Adamu atajisikia vizuri. Nitakusomea mahali ambapo Mungu anasema hivyo. Sasa kwa akatengeza hiki kiumbe cha starehe, cha kiburudisho, cha kumfariji, cha kumtia moyo, cha kumpamba pamba, cha kumsifia. Afu leo hicho kiumbe kinamnyanyasa. Adamu baada ya kupata raha leo anapata vidonda vya tumbo. Leo takwimu zinaonyesha wanaume wanakufa haraka zaidi ya wanawake. Sababu ni nini? Hakuna mfariji. Mwanamke alishatoka mahali pake. Alishakuwa naye kama dume. Niwambie. Nikwambie ndugu yangu Jofu. Nikwambie dada yangu Naomi. Mwanaume aliumbwa ni mfalme kwa kuanzia. Mfalme jambo la kwanza wanahitaji heshima. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza anayotakiwa. Mwanaume ukimheshimu hata ni katili vipi, akajua unamheshimu kwa kumaanisha, atakupenda. Hivyo ndivyo mwanaume yote alivyo. Leo unaona mume wako ni katili, hakujali, kuna vitu umefeli. Mimi nina mizani leo. Mizani yangu nimeweka kwenye balance. Huku nimeweka mwanaume na huku nimeweka mwanamke. Tunataka tuone mwenye kasoro nyingi kuliko mwingine nani. Kwa mjibu wa Biblia inaniambia mwanamke ana kasoro nyingi kuliko mwanaume.
Kwa mzani leo unalala upande wa wanawake kuhusu kasoro. Ziko nyingi kuliko kwa mwanaume. Hakuna popote pata Biblia inasema mwanaume mpumbavu hubomoa nyumba. Hakuna andiko. Andiko inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake. Kwa anayevunjaga nyumba ni mwanamke. Tanielewa tu. Kwa nini Biblia inasema mwanamke ukikaa vizuri unaweza kaiokoa nyumba yako vizuri? Kwa sababu wewe Mungu anakutaka ukae nafasi yako ile Mungu alikuumbia, ndipo vitu vingi vitapona. Mwanamke akitoka mahali pake tu, kila kitu kinaenda. Hivi nikuulize, aliyevunja nyumba ya kwanza ni Adam ni Hawa? Yale maisha ya Edeni yenye raha na amani, aliyeyavunja, aliyeleta shida zote hizi, makaburi yote hayo unayoyaona, mahospitali yote, magereza yote, kifaranga kukamatwa na mwewe na shida zote hizi, na paa kukamatwa na simba, shida ni mwanamke. Mwenye shida yote hii aliyesababisha ni mwanamke. Kila unapokutana na jeneza aliyesababisha ni mwanamke. Kwa sababu anguko la Edeni msababishaji ni mwanamke. Alitoka kwenye himaya ya Adam, alikuwa ameshapewa kiongozi ni Adam na msikie yeye peke yake. Lakini akazurura akatoka kwa Adam, akakutana na kiumbe kingine, akachukua maneno ya kiumbe kingine yanayoonekana kwake yanazidi ya Adam. Hivi baba hapo, mama akuletee maneno yanayozidi ya kwako. Ulimwagiza aende mahali fulani, alafu afanye kitu fulani, afu narudi anasema a, na aliniagiza yule bodaboda nifanye hivi, afu amefanya bodaboda ya kwako hajafanya. Utajisikiaje? Wewe si mimi nilikwambia ufanye hivi, asa bodaboda linaambia nifanye hivi. Ndio Adamu sasa. Adamu alisema hii usile, kwa sababu wakati Mungu anaagiza Hawa hakuwepo. Kwa hiyo kwa vyovyote alikuwa amesikia kwa Adamu. Kwa sababu nyoka alipokutana naye akasema, "Ati Bwana Mungu amesema hamwezi kula mti." Asa amesema tuweza kula yote ila mti. Maana yake alisikia kwa nani? Kwa Adamu. Mti wa katikati Mungu anasema tusiguse, tusile matunda yake wala usiguse akadha. Kijawa kamwambia, hujajua Mungu amesema hivyo. Kwa sababu alijua mtafumbuliwa macho, mtajua mema na mabaya. Lakini hiyo ni tisha ndege tu, hata hamtakufa. Sasa nikuulize, leo tunakufa tufi? Kwa muongo ni nani? Shetani. Na Hawa akachukua maneno ya mwanaume yule. Akaenda kumwambia Adamu, hujaelewa mambo wewe, nimekutana na mwenzako. Adamu sa wewe, unaelewa unachofanya? Biblia inasema Hawa alidanganywa kabisa, lakini Adamu hakudanganywa. Maandiko yanasema Timotheo wa kwanza 2:14, kaisome uone. Mwanamke alidanganywa kabisa. Unajua kudanganywa kabisa? Yaani alichezewa kete kabisa. Ni jamaa fulani akakuchezea akili kabisa na ukaingia laini. Kapotea mazima. Afu mwanaume yeye anaelewa kwamba Hawa ni matapeli. Hey, baba wamenipigia simu eti nimepiga milioni 300. Imwe baba, imwe. Sasa wewe wamepiga milioni 300. Wamenipigia. Ya Ford ameniandikia hii message sasa. Da mwanamke mmoja miaka sio mingi wamempiga 300. Wamempigia tu. Simu yako imepata zawadi. Tunakutumia milioni, tunakutumia 300. Alimtajia hela ndogo tu. Tunakutumia 300. Nao wana maisha choka mbaya, wako vijijini. Wana maisha choka mbaya. 300 umepata. Basi nenda kwa nani? Au wa nani? Wa vibanda hivi. Wakala. Nenda kwa wakala. Kisha mpe namba hii, aingize hizo 300, afu za kwako zinaingia mara moja na faida yake juu. Akafika kaenda kwa wakala, akashusha, yuko na hema, akaweka na mtoto hapa. Nani? Naomba niingizie 300 kwenye namba hii ninakupa sasa hivi. Yule wakala kaona mama mwenyewe ni wa kijijini na hawezi kudanganya.
Na anajua anazo kwenye mkoba, anaweka mtoto vizuri anichomolee. Akaingiza 300,000 kwenye ile namba. Baadaye akasema, mama nipe sasa hiyo hela. Asa asubiri wanaituma. Asa, wanaituma wapi? Asa kuna mtu fulani amesema tu tuingize kwenye namba hiyo. Anaituma, nasubiri hapa hapa itaingia. Paka saa inaisha, masaa mawili, masaa matatu, wakamkamata. Wanamwita mme wake yuko kule shambani. Anaambia mke wako huku wamesha mkamata, ataka tapeli 300,000. Mke wangu atapeli 300,000. Kwenda kufika kuuliza, majamaa yamemdanganya kidogo tu. Hivyo ndivyo shetani alivyofanyia Hawa. Alimchezea triki kidogo tu mwanamke. Samani kwa msemo huo, mtanielewa. Ukilinganisha na mwanaume, mwanamke ana akili ndogo sana, 0.1 kuliko mwanaume. Hata unaishi na mwanaume hujaelewa. Huwa anaishi chini ya kiwango chake kwa akili zako ili mwendane. Na wengi hamjui kujua hilo jambo. Mwanaume huwa anakubali ajishushe aendane ili maisha yaende. Na hata hujawahi kumsoma hata. Angesema aishi vile akili yake ilivyo, ungeumia. Kwa sababu ungefeli kabisa kumfikia. Na ndio maana Mungu akataka tuwachukulie hivyo hivyo. Kwa sababu ni viumbe dhaifu. Hivi ndivyo vilivyoumbwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema mwanamke alidanganywa kabisa. Utasema hela tano leo ametushusha na amesema vitu nini? Sikia Biblia. Ili kama unanishtaki, unishtaki kwa Biblia. Hata ukinipeleka mahakamani, unipeleke kwa Biblia. Sijasema maneno yangu basi useme hiki kitabu basi kilikosewa chote. Na kama kitabu hiki kikosewa, kicha kweli ni kipi? Ni kila neno la mtu liwe uongo, la Mungu liwe kweli. Biblia ndivyo imeweka kiapo. Kila neno la mwanadamu liwe uongo, la Mungu liwe kweli. Timoteo wa kwanza 2. Sikiliza ndugu yangu, dada yangu yeyote yule. Na hasa Naomi ambaye tunakuhusia leo. Pamoja na ndugu yangu Jofu, na una sehemu yako na dada ana sehemu yake. Sikiliza Timoteo wa kwanza 2:8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Hiyo ni Biblia. Wanaume waongoze maombi kila mahali. Wanaume waongoze ibada kila mahali. Hiyo ndio Biblia, acha siasa. Kuna watumishi kuna watumishi kwa Biblia wameacha kuhubiri neno, wanahubiri siasa za kupendwa na watu wengi. Hapana. Lazima tusimamie Biblia. Kwa sababu tutahukumiwa kwa Biblia. Heri nipendwe na wachache kuliko kupendwa na wengi afu tunadanganyana. Tuambizane ukweli ili tufike tunakofika mbinguni. Jina Bwana barikiwe sana. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Kwa Kiingereza nasema pray everywhere. Waombe kila mahali. Waongoze. Kuna mitindo fulani ya dini ambayo imeingia, roho zinaingia watu. Unajua dini zina roho mbali mbali. Ukiwa dini fulani kuna roho ya dini hiyo. Dhehebu fulani kuna roho ya dhehebu hiyo. Sasa Mungu akusaidie usiwe na roho ya dhehebu wala ya dini, uwe na roho wa Kristo. Roho wa dhehebu fulani iko hivi. Ukiingia tu kwenye hiyo dhehebu, mwanamke ndiye ana maamuzi. Na ni dini ni mfano wa dini ya Kikristo. Kwa maana ya dhehebu, ni dhehebu ya Kikristo ambayo namna fulani ukiingia tu unaona wanawake ndio wamechukua hatamu. Kisikia tuombe. Na nyinyi ni wanaume mnanyosha vichwa. Biblia inasema ni aibu. Mwanamke kukuamrisha kuinamisha kichwa ni aibu. Kuongozwa hivyo ni aibu. Kwenye mambo ya Mungu. Yaache ya siasa yenyewe yako huko. Lakini mimi nazungumzia ya Biblia. Kwenye mambo ya ibada ya Mungu. Wanaume waongoze kila mahali. Yesu mwanaume, Petro mwanaume, Paulo mwanaume. Si ningekutajia nani yeyote, mwanaume, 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 siku zote ndio kiongozi. Adamu mwanaume. Kwa hiyo yabidi uone mtiririko wa neno la Mungu unavyokwenda. Mwanamke ni mtii. Ni mtekelezaji ya yale baba ameamua. Sasa mwanaume anawakilisha Mungu, mwanamke anawakilisha kanisa. Naendelea kusoma, usikie hapo. 14.
Nikuwa nane. Timoteo wa pili nane. Timoteo wa kwanza sore. Sura ya pili mstari wa nane. Asa basi wanaume wasalishe kila mahali. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hawa wanaume wawe na maisha yasiyo na kiulizo. Hatujawafumania kwa uzinzi. Hatuna fununu za wizi. Wana mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Yani hatuna kiulizo kwenye maisha ya mtu huyo aongoze maombi. Kwa huwezi kumwambia mtu yeyote omba. Hata hapa ibadani usimwambiage mtu yeyote omba. Hatuombewi na mtu yeyote. Biblia inasema awe na maisha yaliyo na ushuhuda. Ndaongoze maombi hapa kanisani. Kwa hatusemi tu fulani omba na fulani omba. Hii ni Mungu ameshaweka utaratibu wake. Yabidi awe ni maisha yaliyo yenye ushuhuda ili maombi yake yasikiwe. Kwa sababu anawakilisha kanisa zima. Hivi ndivyo Mungu alisema. Mwanaume 11, sikiliza. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. 12, sikiliza. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu. Sasa kuna watu wanasema anaweza kafundisha. Sentensi haijaisha. Ukisema anaweza kafundisha, sema anaweza katawala. Maana sasa asifundishe wala asimtawale mwanaume. Kwa ukiruhusu afundishe, kubali akutawale. Huwezi kukataa sikutawale na umemruhusu afundishe. Mafundisho ya kwanza yaliyotoka kwa Hawa ndio yaliyotuangusha. Mafundisho ya Adam yalikuwa ni ya uzima. Ya Hawa yalikuwa ya kuangusha na tukaanguka. Hiyo inakuonyesha kiongozi ni mwanaume. Siku zote. Sikiliza tena. Unipate vizuri. Sikiliza tena. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali yao katika utulivu. Na akasema sababu. Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Hiyo ni sababu namba moja. Aliyetangulia kuumbwa ni nani? Hiyo inamfanya mwanamke awe chini ya mwenzake. Tuko pamoja? Sasa kiumbe kichoumbwa baadaye kije kimongoza aliyeumbwa kwanza. Kiumbe hiki kimekuja kikakuta Adamu alishaita na majina na kadhalika, afu chenye kije kijue zaidi ya Adamu. Ni kama leo niambie unajua zaidi ya mitume. Kwamba wewe unajua zaidi ya Biblia. Haiwezekani. Haiwezekani. Sikiliza ndugu yangu. Twende mbele. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Sikiliza, kumi na tatu ndio hiyo. Kwa maana Adamu ndiye aliumbwa kwanza na Hawa baadaye. Sababu nyingine, wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Sasa unaniuliza, mbona Adamu alianguka basi kama hakudanganywa? Kwa nini Adamu alianguka pamoja na Hawa? Nabii anasema hakudanganywa. Aliyedanganywa ni Hawa. Nabii anatuambia Adam yeye hakudanganywa, alijua ni kosa. Hawa anakuja ameshakula tunda. Adam alikuwa hajara bado. Mimi sifafanui leo mambo ya tunda. Huko siendi. Naishia tu hapo. Hawa ameshabugia tunda kule akiwa na nyoka. Walidanganyana mpaka Hawa akachukua akala, akaona ni nzuri. Akatoka amebeba kumpelekea mwenzake. Akiwa tayari yeye amesha kula. Ndio anasema Adamu, hujajua hii kitu ni tamu. Hii epo ni nzuri. Adamu alikuwa na haki ya kusema hapana. Nenda. Lakini Adamu akijua ni kosa, aliamua na yeye kula. Ni nini alifanya? Aliamua kuchukua kosa la mwenzake. Akiweka mfano wa Yesu Kristo. Yesu atakuwa hana dhambi, lakini atachukua dhambi ya mwenzake, alafu atakufa kama mdhambi huku hana dhambi. Ndicho hicho kimleteza Adamu, ni kuchukua makosa ya Hawa. Hawa ni sehemu yake, ni mfupa wake, ni nyama zake, ameshaanguka. Adamu anabakije salama? Kwa upendo akaamua kubeba kosa la mwenzake, wote waingie kwenye kosa kwa makusudi, na huku anafanya kijua ni kosa kabisa.
akisimulia kile Yesu atafanya kwa wote ule, kwa kanisa, kwamba naye Mungu atakuja, hana dhambi, hana kosa, lakini ataingia kwenye makosa ya wakosaji, atabeba makosa ya mwenzake, atakufa kama mdhambi. Na akifa kama mdhambi ataenda kuzimu. Yesu aliendaga kuzimu. Na wakati yeye ni wa mbinguni. Kwa nini? Alikufa ni mdhambi. Na huku hajui dhambi. Adam aliingia kwenye kosa na huku hajatenda kosa. Yeye hakudanganywa, ila alilitenda kwa makusudi. Yesu hakutenda dhambi, lakini aliingia kwenye dhambi ya mwenzake. Akabeba makosa ya mwenzake. Hivi ndivyo Mungu alikuwa anasimulia. Kwa hiyo leo upate kuelewa. Sehemu ya udhaifu ya mwanadamu ni sehemu ya mwanamke. Leo angalia katika maumbile ya kawaida, aliyeshuka kimaadili kuliko mwenzake nani? Leo ningevua suruali nivae sketi mara moja kabla nyinyi hamjapiga kelele mtaa, mmeita polisi. Helatana amekuwa kichaa. Kamata nitoke nimevaa sketi, alafu na siku na niko za hapa. Wangesema kamata hii, imeshachanganyikiwa. Huyu pasta amechanganyikiwa kabisa. Afu nimejipodoa, nimepaka rwencha, nimepiga nani, nimesuka na nywele au nimepiga hivi nimetimua, afu na huku ni mwanaume. Kwanza ingekuwa ni uchafu. Na kila mtu angesema mkamateni jamani. Ameharibikiwa akili. Lakini leo wenzetu wamevua sketi, wamevaa tu poncho. Wanatembea nato barabarani. Kuna mtu anaongea? Na ukizungumza utakamatwa na kufungwa. Na utasomewa nini? Sheria. Unyanyasaji wa wanawake. Sasa unyanyasaji, nguo za kulalia ametoka nazo nje. Wadada niwaambie, Wakristo, mili yenu iliumbwa ni mitakatifu. Na Mungu alipoiumba alitaka ifunikwe kabisa. Mwenye kuiona ni mhusika tu. Lakini leo vitu vya chumbani mmeviweka hadharani. Sababu ni nini? Ni shetani yule yule aliyedanganya mama yetu Hawa. Amewadanganya kwa mitindo, akawaletea lugha ni mitindo fashion. Akabadilisha lugha tu fashion. Tuko na fashion za kisasa. Kumbe anavua nguo kama alivyomvua mama Hawa. Wewe mwenye akili timamu, dada mpendwa, dada mama mstahiki wa heshima, ungetokaje na kiblauzi cha mtoto wa miaka 6 na ukiwa na miaka 60? Huku kitofu kinaonekana unajaribu kuvutavuta hivi. Na ulijiangalia kwenye kioo unapotoka. Na mbele za wanaume unaanza kuvutavuta. Sasa unavuta nini? Siacha. Si unataka kutembea hivyo? Huko ni kudhalilisha mali ya wanaume. Hiyo ni mali ya mume wako, unaianika hadharani, na ni dhambi utalipa hiyo. Biblia inasema mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Mavazi ya adabu, mavazi ya heshima. Nakumbuka si wakati nakuwa, japo mimi si wa miaka mingi, niko na 50 na kidogo, lakini hapo nyuma tukiwa tunakuwa, kizazi kikuwa kijaharibika hivi. Kimeharibika hivi majuzi sana, hasa huko Sumbawanga. Ulimwengu wa huko nje Marekani wapi ulikuwa usharibika miaka 50 huko. Lakini kwetu huku ilikuwa bado maadili yako mazuri. Unanipata? Mngeingia kwenye haisi na mama mstahiki aliyevalia vizuri, mama mcha Mungu amesimama, ungetoka kwenye kiti akae. Kwa sababu ni mama wa heshima, mke wa kweli, mama wa kweli ambaye watoto wangemuita mbarikiwa. Ungemwacha kiti. Sasa leo huyo mama amejizulumu mwenyewe. Amevaa kaponcho. Kanaonyesha maumbo yote. Unamwachaje kiti? Wote mekua madume. Wote ni madume sasa. Nguo ambazo angejistiri Aisha zitupa. Aisha vaa nguo za kulalia ambazo hata ni aibu kutoka kwenye sebure. Anatembea nazo barabarani. Unamwachaje kiti? Kwa nini amejizurumu heshima yake mwenye? Mwanamke ni kiumbe luru cha heshima. Mungu alikiumba kiwe ni burudani kwa mwanaume, na kiwe ni chombo chema na kizuri. Lakini kimeharibika, kimekwenda kombo. Ndio upotovu unaoona wote duniani ni mwanamke. Alimuingiza shidani Samson, mwanamke. Alimuingiza Ibrahimu shidani, mwanamke. Leo Israeli wanateseka ni Sara akimwambia mchukue Hajiri. Leo ndio wao Palestina wanapigana.
Aliingiza hiyo shida nani? Mwanamke. Siku zote imekuwa hivyo. Dhambi ilianza na mwanamke, inamalizia na nani? Unaona kwenye picha mwanaume wa Kimarekani mpiga suti vizuri namna hii. Pembeni yake kuna mama amevaa bikini. Ni tusindilia tuko kama wavuavu tumeshika maziwa na kinguo fulani cha ndani kina mikanda tu humu na mwili wote uko wazi, yuko pembeni mwa mwanamume aliyevaa nadhifu. Na hizo ndio haki za binadamu. Na hizo ndio sheria za dunia. Kwamba zinajali utu sawa. Zingejali utu sawa zingemrekebisha huyu mama. Kwamba unaua kizazi wewe mama. Wewe ndio chombo cha Mungu kilichowekwa kilete uzazi duniani. Alafu unaacha uzazi nje. Zamani tukikua, ili uone maadili yalivyoharibika leo, hatukujua mtoto anatoka wapi. Zaidi ya wamama walisema nimempata mtoni. Ndege imeleta mtoto kachanga na tuliamini hivyo. Leo mpate kitoto cha miaka miwili mitatu. Ukiambia hivyo sasa hapana mama yuko mtoto alimetoka tumboni. Kwani tumeanika mambo? Leo nguo zako mama mstahiki za ndani unaanika kwenye kamba. Watoto wa kiume wako hapo wanaona. Afu unasema wewe ni Mkristo. Nguo zako za ndani kwamba unaziweka kwenye kamba. Zinatosha. Dunia imeingia ukichaa upande wa wanawake. Unaweza kupiga kelele tangu mwanzo wa mji hata mwisho wa mji ukipiga kelele za mayowe kwa sababu kizazi kinaangamia. Kama wewe ni mvua nguo unatarajieje binti yako? Na mjukuu wako unatarajieje atafanya nini? Yeye atatembea uchi barabarani. Hata leo ingekuwa sio sheria kidogo zimebana kidogo. Zingeruhusu wawe huru. Watu wanatamani kutembea uchi. Maana tendo la kuvaa kiponcho, tendo la kuvaa kiblauza kitoshi kitovuni ni kuonyesha hamu yenyewe iliyopo ndani ni kutembea uchi. Ila tu basi. Kuna wengine unakutana nao tu unainamisha kitu kichwa. Nasema Mungu niko kwa dunia ya watu. Kuna siku tutatoka hapa. Mguse huyo ameokoka. Mguse huyo ananena kwa lugha. Mguse huyo eti ni mtumishi. Paka ni aibu. Ni aibu kubwa sana. Aibu. Aibu iliyopitiliza. Hakuna anayepiga kelele. Hakuna anayeongea chochote. Na ukiongea wewe mchungaji, nusura ukamatwe. Usalama wa taifa watakufuatilia. Kwa sababu unadhalilisha wanawake. Huku unasema jambo la kweli. Biblia itabiri kweli itaonekana ni uongo na uongo itaonekana kweli siku za mwisho. Na ikasema ole wao wasema uovu ni wema na wema ni uovu. Na leo tunaishi siku hizo ambapo wema ni uovu na uovu ni wema. Mpate binti aliyevalia nadhifu. Afu mpate aliyevalia kisasa. Utasikia utatembea na nani umevaa hivyo? Yaani ulivyotoka vibaya. Na leo aliyetoka vibaya sasa umechomoka mwenzangu, umechomoka. Yaani kuwa uchi ni kuchomoka. Samani kwa mahubiri haya. Tunaitaga mahubiri katili. Yanayoparuza lakini yanakuweka sawa. Yanakuweka sawa. Nimalizie nayo mengi hatuwezi kuyamaliza kwa siku ya leo. Kitu kimoja wanawake hamjajua. Ninyi. Ngoja niwaambie. Ninyi ni vitu vya thamani sana ambavyo Mungu alimpa mtoto wake Adamu. Kama kuna zawadi moja bora nzuri kuliko zote duniani ambao Mungu alimpa mtoto wake Adamu ni mwanamke. Nyinyi ni zaidi ya gari. Ni zaidi ya mali zote alizonazo mwanaume. Ni zaidi ya hela zote. Ni zaidi ya chochote nyumba yake na chochote vyote si kitu. Mke ndio kitu namba moja. Mke mwema. Ni lulu. Utanenepa hata kama unakula ugali na maharage. Kama una mke mwema. Utakonda hata kama una mahela.
na una kila kitu na unakula bata, utakonda kwa sababu una mke mbaya. Hakuna madhara makubwa yanamwathiri mwanaume kama kufumania uzinzi. Hiyo inammalizaga mwanaume. Kosea vyote, usikosee hilo jambo. Lakini leo nusura limehalalishwa. Mke wa mtu bado ni msichana, anatongozwa na anakubali. Sasa baba wenu, nitaka nikasalimie kwa bibi Wipanga. Kumbe yuko baba wenu jirani tu, na anakuaga mnaenda na stendu na mpebeana mabegi na watoto amewaacha, na mnasindikizana hapa. Sasa we rudi tu ukafanyage shughuli zingine, mi nitaondoka tu. Unavyoondoka na anatuchukua mabegi, anaingia mlango mwingine hapo nyuma tu ya nanie, anamaliza wiki. Sasa jinsi ambavyo anakujenga, wakikwambia haingi, kwa sababu ni mjanja sana mwanamke kahaba. Huwa anajua kujenga, anajua kupanga. Yana anakupanga mpaka unapangika. Unajua sisi wanaume mbele za wanawake hatuna nguvu. Na ndio maana wakitaka hata kamate jambazi au shindikana anatumiaga mke. Mwanamke inamaanisha. Hata Samson anatumia nini? Mwanamke. Sisi pamoja na ujasiri wetu huu kwenye mapenzi tuko dhaifu. Samson ni mtu wa Mungu na ujasiri wake na hali yake na mambo yake yote ya kumtumikia Mungu na kupiga Wafilisti, alitekwa na kamwanamke kamodo, kembamba, kakamfanyia mapenzi mpaka kakamlaza mapajani. Mwanaume wa Mungu akalala na usingizi mapajani, mpaka ananyoa nywele hana habari. Ni mapenzi ya jinsi gani hayo? Afu alipoenda kakamwambia life nini, anasema nimekuja, nina nguvu zaidi ya simba. Wewe sulisha huwa simba. Sasa mimi simba ni kidogo, nina nguvu za kukukamata. Akadhani uongo. Kwa mapenzi tunakamatika paraisi sana. Ona baba mmoja wa heshima, baba afisa fulani, anatekwa na kibinti cha barabarani na mke wake wa heshima yuko nyumbani. Krisha mkunja mshara wote unapitia kulu. Meshaona? Ni kama mwanamke fulani kamemkunja. Kwa nini? Mwanaume ni mdhaifu kwa mapenzi. Sasa kama ungetumia mapenzi yako vizuri kwa mwenzi wako aliye halali, naamini ungemfanyia jambo bora, na huyo mwanamke angejisikia yuko na raha duniani. Lakini badala yake umemwisha vibaya, anajisikia yuko jehanamu akiwa duniani. Ndio maana wanaume wanakufa kabla wakati wake. Nishawambia hivi, jambo la kwanza mwanaume ambalo ni kiboko kwake ni mwanaume kukosa kipato. Hicho ni kiboko tosha. Mwanaume hana uchumi, hana hela, ni maskini. Hiyo ingetosha kuwa kiboko kwake, usiongeze kingine. Badala yake, badala kumfariji, lakini mwanamke huyu ana makelele. Mwanaume gani wewe? Kuna wanaume. Subiri, huyu kwanza alishajeruhiwa umaskini. Mbele za wanaume wenzake hana sauti. Utakao umhurumie, umwambie baba usijali, tutapata. Nami huwa ukiondoka huwa nakuombea. Hiyo ni dawa. Lakini sio hivyo, umfanyie hivyo. Badala yake unamuumiza. Sasa ndio nini? Umefanya kitu gani? Mwanaume suruali. Huyu baba anakuangalia, anaona dunia yote imekuwa ndogo kama chupa. Wa kumfariji hayupo. Ngoja nikusomee kwa nini nabii anasema, kwa nini Mungu alimuumbia Adam mke? Kwa nini? Mke ni wa nini? Dada, wewe mahali pako ni wapi? Kazi yako Mungu aliyokuumba kwa ajili ya mwenzako ni nini ufanye? Ndio hii ni kwa nimemsimamisha huyo mzee aje hapa tusome, labda nitakuwa ndio nimemaliza. Ujumbe aliyohubiri Branham wa mwaka 60 tarehe mwezi wa 3 tarehe 4 au tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 60 unaitwa Thirsting for Life. Kuonea kiu uzima. Anasema greatest thing God gave man outside of salvation. Kitu kikuu kabisa ambacho Mungu alimpa mwanaume nje ya wokovu was a wife. Ilikuwa ni mke. She was to comfort him. Yeye huyu mwanamke
ilikuwa ampe raha huyu mwanaume. Aliumbwa kwa ajili ya kumpa raha mwanaume, comfort, kumpa raha ajisikie vizuri, to help him, kumsaidia huyu mwanaume, to bless him, kumbariki huyu mwanaume. Wadada apinga mjui kubariki mwanaume manake nini, na kumsaidia manake nini, kuwa msaidizi. Tasoma baadaye kwa Biblia kusaidia, usaidie nini, lakini kwa sasa hebu nije ku bless, kubariki. Kumbariki mwanaume ni kumpamba, kumsifia, kumuita boss, kama Sara alivyofanya kwa Ibrahimu, mfalme, bwana mkubwa, baba, libaba hilo. Msifie, mpambe, huko ni kumbariki. Nani anayetubariki? Nani ambaye mpatika ndoa yake, mke wake wale wakati mwingine akikaa hivi anambarika na msifia na msifia na mwimbia na nyimbo? Nani? Nani ana ndoa ya hivyo? Sasa wadada, mmepoteza kitu fulani. Mwanaume huwa anapenda mbwembwe za mwanamke. Mfanyie vituko, unaponya vidonda vya tumbo, unaponya frustration zote, fadhaa zote zilizonazo na madeni unayaponya, kwa kumfanyia sifa, kwa kumpamba, kwa kumsifia, unamfanya sahau shida. Ndio kitu uliumbiwa. Mwimbie nyimbo, mtungie nyimbo, tunga kabisa nyimbo za kumwimbia. Sijui kama ulishakaa mahali fulani ukawaza kwamba mimi hapa duniani niliumbwa nimtumikie mwanaume fulani. Sio wengi kama mnajua hivyo. Wengi wanawake hata hamjui kwamba kuumbwa kwangu lengo ni mtumikie mtoto wa Mungu fulani ambaye ndiye mume wangu. Ndio lengo la mimi kuwepo. Ni kumtumikia huyu kiumbe ambaye ungekuwa unamfanyia unampetipeti. Baba. Pole, pole, pole. Najisikiaje? Lakini hiyo haipo leo. Hiyo haipo. Badala yake nilikwambiaje? Nilikwambia mimi hiyo kazi unayofanya mimi sijapendezwa nayo. Mwanaume hapendagi makelele. Sijui mwanaume aliumbiwa kwa nini, aliumbiwa vipi? Kelele kwake, hakuna kitu kibaya kama kelele. Hapendagi makelele. Huyu jamaa sijui aliumbwaje. Yaani kelele. Mwanaume hatakagi kelele. Narudia tena wadada. Wanaume hawapendagi kupigishwa kelele. Hata sijui nikuelezeje. Hiyo kitu kwao ni sumu. Ndio maana ukuta unamuuliza swali ametulia alafu anakuangalia tu. Sana kuuliza unakaa unaninunia. Ni mume wako. Afu umekuwa na sauti kuliko yeye. Nao mnanisikia mama? Wengi wameharibu ndoa. Wewe nataka ya kwako. Kama Mungu atakujalia. Tumewahusia hivi hivi lakini wakaenda kuishi kinyume. Huu ni mtihani mkubwa sana leo kwa mama. Hawajajua kwamba akifika pale anatakiwa ajifunze tabia ya huyo mtu ikoje. Huwa hamjifunzi. Anakukataza kitu unarudia. Anakataza unarudia hicho hicho. Mwisho anaacha kusema. Anaona sasa huyu. Acha endelee. Na ndio maana mambo hayawezi kwenda yanavyokwenda. Utamwomba kitu hakupi kwa sababu naona huna akili. Huna adabu, huna heshima. Hujawahi kusikia mwanaume kila mara sema huna adabu, huna akili, ni nini humuheshimu maisha? Kuna namna na kutaka uwe na wewe hutaki kujifunza. Na hiyo ndio nimeona ni ugonjwa mara nyingi sana kwa ndoa nyingi. Wanawake hawajui kujifunza tabia za huyo mtu aliyeolewa naye ili aendane anavyotaka. Sasa wewe unaenda unataka ubadilisha, fuate akili yako. Nenda ukafuate alivyo. Ukikuta ni namna fulani ya kipumbavu, kuwa mpumbavu kama yeye. Alafu hivyo ndivyo mbariki na mambo yatakwenda. Alafu utakuna muombea, utarekebisha pole pole kwa hekima bila yeye kujua, mpaka unakuta utatumia mapenzi. Hatimaye utamuingiza kwenye laini. Na ukifika tu usifanyage hivi. Ona unavovaa. Ona. Usifanyage hivyo. Sasa mwanaume haamrishwagi. Yeye ukisha muamrisha umekosea. Ukimwambia mwaka huu tunaweka hilo dirisha, sasa haweki. Kwa sababu yeye haongozwi hivyo. Mwambie baba, najua siku utapata pesa.
Siku kipata pesa. Na ana hela unaona na milioni 5. Siku fulani utapataga pesa zibalance vizuri. Utatuwekeaga dirisha hapo akapepo katatupiga piga kidogo. Siku moja utatuwekea hivyo. Lakini bado hujapata nafasi. Hivyo ndio umemuomba. Hivyo. Sasa unaanza hapa mimi weka dirisha. Bila hivyo hatuta weka dirisha hata hiyo rangi. Mimi ndio nimefanya juhudi nikapaka hiyo rangi. Na hapo kaji kufukuza mafundi wangu. Sasa safari unaweka hiyo dirisha. Haendeshwagi hivyo. Yaani hivyo ndio umepoteza mazima. Unapaswa uitende kwa hekima. Bwana tujalie sana. Amen. He was to bless him. Ilikuwa ambariki huyu mwanaume. And to console him. Na kumfariji huyu mwanaume. Kwa hiyo kumfariji ni console. Comfort ni kumpa raha. Mwanaume anatakaga raha. Sasa wengi wamekosa raha. Eh? Anataka kusaidiwa. Unamsaidieje? Vitu vya kusaidia ni vingi. Aliumbwa ni msaidizi. Utamsaidia kuweka viatu vizuri, kuweka makoti vizuri, kuweka kila kitu vizuri ili asihangaike. Vitu vidogo vidogo hivi, penseli za watoto na nini. Baba anawaza mipango mikubwa kujengea nyumba na watoto. Kufanya mambo makubwa na miradi mikubwa. Hivi vipenseli na hivi vidaftari vidogo vidogo. Kama ungeweza kufuma vitu vya mkono, kama ungeweza kukaanga mandazi, unamsaidia baba. Kwa sababu baba ana majukumu mengi mazito. Msaidie vitu vidogo vidogo. Dada uwe na kishughuli fulani kidogo kidogo pale nyumbani. Lakini si lazima ninginie kwa mafuso kwenda kuuza sio nini Mbeya. Hapana. Kama ungeweka mazingira mazuri ya mara zote baba kukute nyumbani kama ingebidi. Hilo ndio jambo zuri. Hata akitoka amechoka umpokee pale barabarani. Akitoka amechoka umvulie koti. Lakini vipi akitoka amechoka nakuta yaya nyumbani? Alafu mnachokosea, mnapata wafanyakazi wa nyumbani wa dada wa kazi. Mpokee baba. Kampelekee maji bafuni. Wewe umeshindwa kujua mahali pako. Mfanyia hivi baba. Sasa baba ndiye huyu mfanyakazi anadili na baba muda wote. Wewe uko na simu zako, smartphone. Ndio unabonyeza tu. Sasa mama nani? Sasa unasemaje huko unabonyeza? Ni kukosa adabu. Mwisho mwanaume atahamisha mapenzi. Afu kesho unaanza kulaumu. Kumbe aliyeleta shida yote, aliyesababisha ni wewe. Dada Naomi upate hili kwamba mwanaume anapenda kupewa raha, kusaidiwa, kubarikiwa, kufarijiwa. And to be a little companion to him. Na kuwa mwenza halisi kwake. Wewe Naomi unapaswa uwe mwenza halisi, mwenzake halisi wa Jofu. Rafiki halisi, msiri wake, mpenzi, uwalake, waridi wake, sweetheart. Amen. Na vyote, chochote kicho kizuri kiwe katikati yenu. Ya kuite majina yote mazuri, na wewe muite majina yote mazuri. Lakini leo hutapata hivyo. Ndoa nyingi we. Mama nani? Hiyo ndio iko rahisi mama nani. Mama nani? Lakini kuita majina ya mahaba hamna. Hamna. Huyapati. Leo ni shida. Ndoa zimekuwa ni shida. Kwenye ujumbe mwingine from that time. Kuanzia muda ule. And I tell you brethren. Na mimi nawaambia ndugu. As well as we all know. Kama sote tujuavyo. Minister or not. Either wahudumu au la. There is no one that can console you like your loving wife. Hakuna awezaye kukufurahisha au kukupa faraja kama mke halisi. A lily wife. Mke halisi. A loving life, wife. Mke mpendwa. Yeah, mke mpendwa, mke mpenzi. When you come in tired. Wakati unapokuja huku umechoka. And you weary. Na umedhoofu. And someone can set you down. Na mtu fulani anakupokea na kukuketisha. And take you by the hand and say. Na kukushika kwa mkono, kukumbatia na kusema. I understand. Naelewa. I know. Najua. It is hard. Najua ni jambo gumu. There is something about it. Kuna jambo fulani katika hilo. God knew what he was doing when he gave a man a wife. Mungu alikuwa anajua ni kitu gani anafanya wakati alipompa huyu mwanaume mke. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mungu alijua ni nini anafanya. Alipompa mwanaume mke, Mungu alikuwa ni funda, alikuwa anajua anafanya nini. Faraja namba moja kwa mwanaume ni mke mwema mzuri, awezaye kumfanyia mapenzi yote mazuri. Bwana tujalie sana. Amen. Nanyi wanaume wengine, sasa hatujalaza tu moja kwa moja, na nyinyi mna udhaifu ambao wakati mwingine umefanya sivyo. Mwanaume mzuri atampenda mke wake, atamfanyia kila kitu anachotaka kwa sababu anampenda. Lakini badala yake, hujali mke wako, hujali anapaka mafuta gani, hujali anavaa nini, hujali. Mwisho mwanamke anajifanyia vitu mwenyewe, na ukameolewa, ni aibu kwenu, ni aibu. Ndugu yangu Jofu, mke hupewa zawadi mara kwa mara, mke hupambwa, mke huambiwa kwa maneno na kupenda. Usipomsifia mwingine, akimsifia itachukua nafasi yako. Mwanamke aliumbwa kusifiwa pia, wao ni vyombo vinavyopendeza. Mwanamke unaposema kwamba asijipambe kwa ulimwengu kama mlimwengu, lakini mwanamke anapaswa ajipambe, ndivyo asili yao. Anapenda pini kipini kichwani, anapenda avalie namna fulani vizuri, awe nadhifu. Mwanamke anapaswa afutie, sio mwanamke ananuka kikwapa kama mwanaume. Paswa anunulie perfume nzuri, anunulie nguo nzuri, apendeze. Heri wewe ubaki na swali mbili lakini ana mabeki matatu manne. Hivyo ndivyo mwanamke alivyo, huwa anapenda apambwe namna hiyo, ndipo anajisikia vizuri. Nabii anasema unapaswa uketi naye. Wengi hata mketi na wanawake, unatoka usiku unarudi usiku, muda hata kufanya mipango hamna, una mambo yako peke yako, na hilo jambo linavunja jambo fulani. Mungu natusaidie sana. Kama ningefikia nisome hiyo, sijajua kama nitaifikia, lakini kidogo tu wapenzi, najua nimewachosha, lakini Mungu anisaidie kwamba mfike mahali ambapo mwaweza kufanya mambo mazuri kwa ajili ya wake zenu. Mungu nabariki sana. Amen. Mungu anisaidie nione hii, alafu tutakuwa tunamaliza mara moja. Mahali ambapo anasema huna budi kuketi na mke wako na muonyeshe nampenda. Kwa hiyo ujumbe wa kukata tamaa, aya 69. Kama ulisema ulimpenda mke wako na usimwambie juu ya jambo hilo. Wengi tunapenda wake zetu lakini hatuambi. Na mke ukimuuliza anasema, "we pastor, nimwambie nakupenda," atakuwa na kiburi. Sasa unataka nani amwambie anampenda kama sio wewe? Mwanamke ana mwitikio kwenye masikio. Mwitikio wa hisia zake huko kwenye masikio. Mwanaume mwitikio wa hisia zake huko kwenye macho. Ndivyo tushaumbwa. Kwa mwanamke kama hasikii maneno, hajui. Hata ukimfanyia ishara, yeye hajui kusoma ishara. Sisi ndio tulipewa kusoma ishara. Ndio maana unapomtongoza utasikia anavunja nini? Vidori, anafanya hivi. Ili wewe utazame. Yeye hakupewa kuongea. Wewe ndio ulipewa uongee. Wewe ndio mwenye maneno. Yeye anaonyeshaga ishara, unaelewa anataka nini. Na sasa sisi wakati mwingine wanaume tunafanya kinyume chake. Yeye tunamfanyia mke wako mafumbo. Yeye utaumia wewe mwenyewe. Unamfanyia mafumbo kwamba ataelewa, naye haelewi hiyo. Alafu unanuna, kumbe mwanaume hanunagi. Unanuna wiki yeye, kumbe hata jana kwanza anakushangaa. Alafu eti chakula chako mwenyewe unazira. Wewe ni mjinga wewe. Unamzilia mwanamke. Kiumbe ambacho uliambiwa ni kidhaifu na ushinacho kwa akili, unamzilia. Si unajiumiza mtu bure. Kwanza kuzira manake wewe una mapungufu. Ndugu yangu Jeff, usije ukazira chakula cha Naomi hata siku hii. Hata mmepishana akileta msosi piga. Alafu simnunie, wewe ni kiongozi. Kiongoza nanuna. Takuwa amepotea. Acha raia wanaweza kununua, lakini wewe ongea nao maneno ya kuwafariji. Hivyo ndivyo na wewe, huyu ndio raia wako, huyu ndio kipenzi chako, huyu ndio familia yako. Huyu ndio mke wako kipenzi. Mfanyie jambo mpaka ajisikie ana mwanaume duniani. Ajisikie anaishi na Yesu nyumbani. Yaani ajisikie yuko na dume. Mfanyie vizuri mpaka aseme mimi ni nani hata hivyo. Shina bwana bariki sana. Na ndizo hizo nyimbo leo hata kuimbia zitakuja. Sinaona tunamwimbia Yesu. Sisi ni wake za Yesu. Ora tunavyojipendi peti kwa Yesu.
Hey, Bwana sifiwe. Amen. Tunamsifia Bwana Yesu kwamba yeye ni mwanaume kuliko wanaume wote na kadhalika. Sasa ni hivyo hivyo na wewe dada, mke wa mwanaume, msifie mme wako wa kweli. Unasikia? Yani wanaume wengine bwana wanafanya hivi na hivi. Sasa unaposifia wanaume wa wengine, husifiwa kwako. Stari unaonyesha una kasoro. Kwa sababu ukisifia wa yule atakusaidia nini? Msifie wa kwako, hata kama ana shilingi 5 msifie. Na kesho atakupata, atapata hela na atakutunza. Kwa hiyo kama ulisema unampenda mke wako na usimwambie jeu jambo hilo, na usiketi na hata kidogo na kufanya mapenzi naye. Watu hatukweti. Sio kufanya mapenzi kwa maana ya mapenzi, yani kucheka. Ndio anachozungumzia hapo. Huketi na kufanya naye mapenzi. Mpigane kidogo, mzungushane kwenye nani? Kwenye kochi ukamata na teleza, mnacheka. Mnakaa, wakati mwingine mlipokaa naye amekaa hapa kwenye magoti, umefanya hivi, mnapiga story. Kwani shida iko wapi? Siku zingine mtoto ameshakuwa kidogo au ni mdogo, unamwacha kwa dada mkubwa. Unamwambia mama tutatoka out kidogo. Unajua mke wako anapenda nini? Pengine kitimoto au chipsi au nini? Unajua wadada kwa chipsi na nini? Na kitimoto. Siku hiyo mwambie mama vaa kagauni kazuri kale ambako kivaaga najisikia kupeleka salamu tena. Vaa kale kagauni kazuri kale. Leo mwache kadogo awe na kaka zake na dada zake. Njoo tutembee kidogo. Jisikie vizuri. Jikumbushie siku fulani kama vile kijana, hata kama umekuwa mzee. Afu mtembee kidogo mkiwa mnatembea. Sungukeni tu. Tafika wapi, mtembee wapi, paka kule sio mji mwema, mnageuka mnaangalia na mji na kadhalika. Kuna kitu mnatengeneza. Lakini hakuna kumtoa mke wako auti, hakuna kutembea naye, na hata akitaka kutembea naye anasema tangulia. Au wewe unatangulia. Sasa sio hivyo. Ndugu Jofu, wewe usiwe na maisha ya jinsi hiyo. Kama wengine tumeshindwa, wewe ya kwako usishindwe. Wewe fanya vizuri. Kaa naye, piga naye story. Usiondoke usiku, narudi usiku. Hasa yeye hajapata muda mzuri wa kuongea na wewe. Hebu apate muda mzuri. Kaa naye, fanye naye mapenzi, mcheke naye, sawa? Anasema mketi na sorry. Na usiketi hata kidogo na kufanya mapenzi naye. Kumwambia unampenda, kumbusu, kumkumbatia na kumwambia ndiye mpishi aliye bora sana nchini. Mambo yote unayajua na jinsi anavyopendeza na jinsi unavyompenda. Usipofanya jambo hilo, yeye hatajua hilo kamwe. Mwanamke hajuagi kama nampenda kama humwambii. Unamnunulia vitu kimya kimya. Unampa vitu kimya kimya. Hatajua. Mwambi vitu pamoja na maneno. Wao wanapokeaga maneno sana kuliko ishara. Hivyo mwanamke yeye hufanya ishara vituko ili wewe usome hizo ishara. Hivyo ndivyo. Sasa usifanye kinyume chake. Wewe ongea, yeye afanye ishara, ni sawa. Mungu anabariki sana. Kwa hiyo unapaswa msifie mke wako, unapaswa mwambie ndio mpishi bora kuliko wote. Sio useme sasa unapika ndio nini? Wanawake wengi hawapiki. Wanawake hawapikagi hivyo. Wewe unapikaje wewe? Sasa ametabika na moto wote muda wote huu. Ipaswa msifie, hata kama sio kizuri, msifie kumtia moyo. Afu kama nataka kumrekebishe, mrekebishe kwa njia pole na nzuri na hekima, hata asijue kwamba unamsaisha, lakini baadaye atagundua kwamba ala, kumbe tukifanya hivi ndio inakuwa sawa. Mungu anabariki sana. Simkosoe, kosoe, naye hapendi kosolewa. Na mwanaume hivyo hivyo. Bwana anabariki. Ninayo mengi ya kuwahusia, lakini muda wangu hautoshi. Ningewaweka hapa mpaka saa 9 za usiku, lakini naishia hapa. Mengine mtayapata kwenye maisha. Mungu awabariki. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako la thamani linalotufanya tujue mahali petu. Tujalie tukarudi mahali petu na kusimama vizuri, na tukafanyike viumbe vya Mungu vilivyo baraka. Baraka kwa wengine na baraka mbele za Mungu. Saidia ndugu Jofu na dada Naomi wakafaulu huu mtihani ambao umeshinda walio wengi, wachache wamefaulu. Naomba nao wawepo miongoni mwa hao wachache, wakafaulu ndoa yao kuishi kwa raha na kwa amani.
Kwa sababu Mungu wewe sio mwanzilishi wa mchafuko. Wewe sio mwanzilishi wa magomvi, bali magomvi shetani huyaleta. Wewe ulipoiweka ndoa ilikuwa na maanisha kuwa ya raha na kuwa ya kupendeza. Lakini adui ameingia na kuifanya ionekane ndoa ni tatizo. Naomba wasaidie kama tu walivyokuwa marafiki kwenye uchumba, wawe marafiki hivyo hivyo na maishani kwenye ndoa. Naomba wajalie, tunawaombea uwasaidie. Kama watafaulu muda huu dakika hii, hakutakuwa na pingamizi lolote. Kama watafaulu kuingia kwenye ndoa hii, naomba ndoa yao ikawe ni ndoa ya mfano. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Naomba maharusi na wapambe wao wasimame.